hii nyaginya kona ine. Kalia usike, kalia hiyo. Unasikiaje? Hiyo ni ya kiongozi wa worship. Uko hivi taratara inakaaga hivi, hapa hakuna kiongozi ya mtu, si ndio? We are all equal before the eyes of God, si ndio? Na give me 1 month. Nitawapatia space kubwa kabisa. 1 month. They were not aware tutabarikiwa. Ndio wanaadhimote hariri. Ushaibarikiwa na huko umeplani. Yaani baraka zinakuja tu, zinakuingilia mpaka unashindwa what is happening with you. Hivyo ndivyo mtabarikiwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. I know you don't know that you are going to be blessed. Tell your neighbor you are going to be blessed. Ambia mwenzako, mwambie, mwangalie tu kwa macho, acha kukaa kama Mkristo. Najua Wakristo wanakuongelezaka, wanaangalia huko na anaangalia huyu, anaangalia hivi. You are going to be blessed. Wakristo, unafiki tutaacha. Sema unafiki tutaacha. Ule Ukristo tulikuwa naye ya ukora, mtawacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikubadilika sana. Mimi ni ule komada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitoka upande ya shetani nikakuja upande ya Mungu, lakini ukomada iko ndani yangu. Kwa hivyo tabia baya mtaacha. Sema tabia baya tutawacha. Sema kuanza kutafutana na miracle kutoka chachi hii kwenda chachi hii tutawacha. Mwambie mwenzako hivyo. Mwambie miracle from one church to another church imefika mwisho. Mtu mwingine ananiuliza, hakuna siku nyingine? Najua nawaambia wale watu appointment wote nimewapatia Saturday. Wale watu wengine wanataka kuja kuniona for something else na wapatiaga Wednesday. Lakini mtu anataka appointment ya kuopewa, akiniuliza na niulizaga, hakuna siku nyingine, ni Saturday tu. Namwambia hapana, hakuna siku nyingine, ni Saturday peke yake. Na hizo siku nyingine inakuaga shamba ni kilima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya nini? Anataka kunipaga Tuesday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Kwa sababu Saturday ataenda kwa chachi yao. Sasa swali kubwa ni hii. Mbona usiende hiyo Wednesday, usiende kama uko na chachi huko? You have a spiritual father. Wewe unakuja kutafuta nini hapa? Kama wewe si mkora. Kama imagine ile ati wewe no makwanyi wathikwa ni banikora thikore ugacoka inuka kwanyi. Do you have a spiritual father? Why do you anamwingine anasema sitaki kutakuwa na kamera? Namwambia hakutakuwa na kamera. Sasa najua ni nani. Akikuja najua ni yule wa kamera, na naambia mtu wa kamera mulika pale. Mulika vizuri. Ndio baba yake wa kiroho amuone kule, alikuwa kwa Waruinge. Hapa kamera ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu si uliniona kwa YouTube. Nini nilipeleka kwa YouTube? Mbona unataka kuniona kwa YouTube lakini wewe hutaki kuona kwa YouTube? Kwa sababu yeye ni mkora. Mwambie mwenzako mimi ni mkora na nimewacha ukora. Bwana Yesu asifiwe. My friend, where are you my friend? Wewe wa Mombasa, kuja. Mpatie tu njia kuje. Mpatie ni mfungulie tu kajia. Ametoka Mombasa, all the way from Mombasa. Pigieni makofi. Lakini immediately alikanyaga Nairobi, kushuka tu kwa basi polisi. Ndio hiyo, alikamatwa. Pada hapa juu tuambie wewe ni nani na usifiche kitu hata moja. Simeona nimekunyamazia tu kutoka jana. Uambie hawa watu kila kitu umewahi kufanya na usifiche. Na huko kwa kamera. Umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stanley. Natoka Malindi. Nyinyi mnajua yote inaitwa Mombasa, but ni coasts lakini kuna places different. So mimi ndio niweze kumtafuta apostle. Nimepitia maisha mengi, as in nimepitia life vitu differently. Kuna places after nimemaliza high school nikaajiriwa kazi. Kuna time life ilinigonga, nikaingilia miadarati. That is, nilikuwa ile mlevi kupindukia.
na kusmoke bang, cigarettes and all. Ikafika point nikaona zinisaidii, nikaingilia witchcraft, meenda hadi kwa wachawi in search of kupata kazi na ile fame and all. But kwenda kushughulikiwa na mchawi, ile kupewa maji, kuoshwa nini, nilipata life yangu inashuka. Tuelezee pole pole, wacha haraka. Hawa watu umeona hapa wamekuja kuna mtu ako na haraka? Kuna mtu ako na haraka hapa? Sasa hapa tuna haraka. Pole pole. Tuambie ulioshwa, maji ilikuwa ya nini? Pole pole tu. Okay. Kuna mtu atafunguka hapa. Sawa, nilipoenda kwa mchawi ilikuwa ni maji tu ya kawaida na kuna majani yenye wao wanatumia na mizizi. So alimix and then akaongea maneno yake. After that akaniosha nayo uso na kichwa. Alafu kulikuwa na another water alikuwa ameweka kando, akanipatia, akaniambia nikunywe, to which ilikuwa inisaidie kupata job na whatever I wanted. Like uko na kazi, nikikuja nikikuapproach nikwambie nataka kazi fulani, hata niende interview gani, hakuna venye naweza fail. Ni ile tu nenda kesho kuja uanze job. Ulifaulu? So after that nilimaliza 2 weeks naenda kwa hizo kazi, as in naenda natafuta kazi but nothing works. Nikienda kutafuta kazi mtu ananiambia sawa, tumekuona, tutakupigia. Nikienda kwa kazi nyingine, kazi iko but you don't qualify. So in short sikupata kazi. And through that ndio nikazidi kuingia kwa miadarati, ile kukunywa, nikipata pesa mkono huu inaenda na mkono huu. As in siwezi fanya anything for myself. Hata siwezi nunua nguo, siwezi nunua nini. Nile nikipata nashinda tu kwa maclubs, na kama ni base kama hizi za naona huku za Mogoka na nini. So after a while tena ile nimeona life yangu inaendelea kushuka, nilikuja nikapatana na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunasoma naye high school na ni rafiki mzuri, lakini baadaye nilikuja nikagundua si mzuri, ni mbaya. So nilipokutana naye nikamweleza situation yangu. Yeye alikuwa ako na kazi anafanya Mombasa Port. Nikamweleza situation yangu vile niko na life venye imenichapa. Akaniambia naweza nikakusaidia. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia anko yake yuko na makampuni tofauti, anaweza niajiri. So nikamwambia kama anaweza nipeleka tuonane na yeye, niongee tujue venye anaweza nisaidia. Ndio alinipeleka, tukaonana naye, tukaongea. Baadaye akanieleza tunaweza kutana mahali for a dinner, tuongee zaidi ndio ajue qualifications zangu and whatever I'm capable of. So tukakutana, tukaongea, akanieleza kila kitu. But to my surprise sikujua Kenya alikuwa amenipangia. Haikuwa job. Alini convince na kupitia vile ambavyo imani yangu ilikuwa chini na venye nilikuwa nimepitia maisha, akani convince nikaingia box na nikajoin Freemason. So after kujoin huko nilimaliza almost 6 months, to which kuna levels you have to pass through ndio ukuje ukue officially a member and all. So nimekaa huko. Good thing is sikufika hiyo level ya kutoa ma sacrifice na nini, cause lazima kwanza wakupime, wajue if wewe ni mtu ambaye unaweza weka secrets, wewe ni mtu ambaye unaweza fanya, yani unaweza jitegemea na kuwasaidia wao kulingana na yale mahitaji yao. So nimekaa huko, kuna vitu vingi nimefanya, kutumwa huku na kule, kuconvince watu. Acha kutuambia vikutumwa huko na kule, vitu mingi nimefanya. Be specific, tuambie umefanya. Okay. The first mission nilitumwa ku convince vijana waweze kujoin Freemason.
Another one ilikuwa kwenda kuconvince, kuna pastor alikuwa ameanza church yake Mombasa, na haikuwa imegrow, but alikuwa anahitaji wafuasi na church yake iweze kujulikana. So nilitumwa nende nimconvince join, akuwa anatumia nguvu za giza kuhubiri neno la Mungu, to which it's not possible. But nilienda nikaongea naye na huyo pastor akajoin. At the moment sijui amefika wapi, because Sasa bado yuko huko. Yeah, anakuanga coast. Alijoin. Alijoin Pastor. Yeah. Alijoin na sijui wamefikishana wapi, because once umejoinisha mtu, you don't follow up. It's up to them. So mimi kukaa huko kwa hiyo Freemason na kufanya hizo vitu, niliona still there is nothing that is going on. Kuna wakati mmoja tulikuwa nimerudi, actually nilitoka Thika on November, nikaenda Coast kutembelea mom na kusherehekea December. So on December before Christmas hapo, kuna time nilikuwa naangalia YouTube videos, nikajipata nimeangalia hii channel ya Synagogue, ndo nilipata apostle anakuwa interviewed, nikawatch mpaka mwisho, na kuna stuff zenye tulikuwa tunaona tunacheka hapo, but zilikuwa zinanitouch in a way that sikuelewa. Na most of the times nilikuwa naambiwa nenda kwa pastor fulani akufanyia deliverance, na kataa. Nenda mahali fulani ufanywe nini, na kataa. My own brother, yeye ni deacon kwa Catholic Church. Anytime from now anaweza kuwa priest, anaweza kuwa ordained. So naambiwa hadi nenda Catholic, nenda uombewe, na kataa, sitaki anything to do with Christ and all. Na walikuwa wamekuitisha mtu wa familia? Mtu wa familia walikuwa bado hawajaniitisha at that moment. Walikuwa bado wako. Kazi yako main ilikuwa recruitment? Yeah, kazi yangu main ilikuwa recruitment. Yeah. Na watu kama wangapi hivi umerecruit huko? Nikihesabu up to now it's 200. 200. Yeah. Wale wako kwa Freemasons. Yep. So what was the reward? The reward ilikuwa kupata, okay, most of the time nilikuwa ni pesa. Wanakupatia pesa ukirecruit? Yeah. Kuna token, a certain token walikuwa wananipatia. Na kuna venye nilikuwa invisible to other people. Invisible? Like I can come and convince you, na utaingia box bila kujua. Na kuna vitu like naweza kuja hapa kama hawa wamekaa hapa hivi, nikuje nikae pale hivyo niangalie watu na tuseme nataka mtu fulani, nataka kumconvince, nitamconvince na hakuna mwenye atajua ama atasikia. Mtakuwa mkiongea na yeye? Yeah, tutaongea na yeye like venye tunaongea sasa hivi, lakini huyu asikie. But all these people hakuna mwenye ataelewa kenye tunaongea. Like wataona tunapiga tu story ya kawaida, but in real tunaongea stories za Freemason. Mimi niko safe? Yeah, you are safe for now. For now. Okay. You are safe and all of you are safe because the moment nili watch that episode, na sio peke yake niliona nyingi, kuna a certain power yenye ilinigusa, na hata familia walishangaa kusikia nimewambia this is the person that I want to go to for deliverance and everything. Uliona like, tu ka episode? Yeah, just an episode. Ukaguzwa? Yeah. Ukaguzika? Yeah. Kwa hivyo hata mimi niko na power? Yeah, naweza sema hivyo, uko na power from above, that is. Asa hiyo ndo ilinifanya nikuwe like, okay, hiyo ndo ilinigusa na nikaona this the person that I need in my life. Mwenye anaweza nibadilisha, mwenye anaweza niokoa na kila kitu. So, after kuona hivyo, kesho yake niliomba my mom phone, nikamcall apostle. Mara ya kwanza nilipata user busy, like and all 2 hours I guess nilikuwa napiga ni user busy. Wangapi wamepata user busy? Poleni sana.
but sasa after kukosa kugive up nikampata, tukaongea naye, nikamweleza kila kitu, but si zote actually nilimweleza, like zenye nimesema hapa zingine hakuwa amejua. Akaniambia for that deliverance and for me to talk to you, you have to come to Nairobi. So hiyo moment sikuwa na hata one bob, sikuwa na anything, because once you terminate your contract with the devil, hakuna kenye unapata. Like sasa inaweza kuwa na ghorofa yote, but once nimetoka hautajua venye itapotea. Inaweza anguka, inaweza chomeka, inaweza fanya nini, like hakuna mwenye anaweza kuja arithi hiyo mali, inapoteanga tu hivyo. So nilikuwa sina anything. Apostle had to speak to my mom, wakanipatia tikiti ya kukuja. Na since devil is the devil, ile nimefika tu Nairobi. Okay, it's not my first time to come to Nairobi, but nilikuwa nataka kujua ni wapi naenda ndio nikutane na Apostle. So kushuka hapa hivi Mash, nimeshuka, nimeingia kwa hoteli, nimekunywa chai, nikaongea na Apostle. Akaniambia shuka, tafuta a motorbike, then I'll direct you. Nimeshuka, motorbike iko kama pale mtu wa kamera yuko, maaskari wakawa wanapita. Wameshtoka kushika watu huku chini, wale wenye wanafanya touting and all. Walipita kabisa, ule askari wa mwisho alifika place kama ile pale. Akarudi nyuma, nilisikia tu nimeshikwa hivi. Twende. So nikamuuliza, what's the problem? Nimefanya nini? Twende. Nikatoa receipt ya bus. Ndio hii nimeingia saa hii. This is my bag. Kaniambia sita kujua, twende mbele. Kutembea kidogo, ananiambia uko na pesa ngapi? Nikamwambia sina pesa, mimi nimeingia saa hii. Hakuna pesa yenye niko nayo. Ananiambia sawa, utaenda kuongelea mbele. Kufika mbele kidogo, nikamwambia okay, sasa fanya hivi. Kuna mtu nilikuwa naenda kwake. Ongea naye kwa simu, mjue ni vipi. Kapatia akaongea na Apostle. Sijui aliongea aje. The last thing yenye nilisikia ni Apostle aliniambia wewe nenda nitakuja. So nikaenda, kufika huko nilimaliza the whole day na I had to sleep there. Walileta chakula but sikukula, cabbage moja na supu imejaa. Cabbage moja na supu. So waliponiletea mimi nikaambia okay, I'm okay. Mimi sitakula, nilipatia wengine. Subuhi wakakuja, wakaanza kusema story ya kotini, story nyingi, but ni pesa walikuwa wanataka. So tukiwa hapo hivyo kwa OB ndo niliongea na Apostle. Akauliza nini wanataka. Tukaongea nao mpaka ikafika point wanataka 1500. Nikamwambia sina hiyo pesa. Wakaongea na huyo mkubwa mwenye alikuwa hapa, akasema kama si hivyo mpeleke wapi? Kotini. Nikaongea na Apostle, Apostle akaniambia sina. Waambia hakuna hiyo pesa. So ile mkubwa alipokuja kuniongelesha, mimi nikamwambia afande, kama nikunipeleka kotini nipeleke. But sasa sikuwa nimejua ameniandikia nini. Ndio ile askari akakuja akanionyesha umeandikiwa touting. Na ulikuwa na doubt? Mimi nilikuwa nimeshuka gari. Hiyo sasa ndio plan. When the devil is against you, we will make sure that you don't go. Na shetani atatafuta tuviegezo tu vidogo ndio hakikishe kule unaenda na wewe unaenda mko kwenye mtego moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Askari aliniambia nileta shilingi 1500, nikamwambia huyu. Nikamwambia askari mrudishie simu. Alipomrudishia simu nikamwambia we enda ndani. Utakufa. Si nilijua nimeko Central Police Station. Nishaienda mara mingi, ukienda huko sel utakuta majina yangu. Nilitoka nikamwambia enda huko, lakini we are not going to serve the devil. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So my brother, ndio uingie. Kuna mtu mwingine ambaye uliwahi kusacrifice ama kumtoa kama blood sacrifice, ama was there any plan to do so? Okay, the only blood sacrifice that I did seemed to me myself. In order to take the oath, waliniambia lazima nitoe damu ni sign nayo. Aje. You just unajidunga hivi na sindano ama unajikata, then hiyo damu unaweka on a piece of
plain paper like this one, lakini hiyo haijaandikwa white. Yeah, hiyo damu na sign nayo. Alafu kuna Sasa unasainiaje? Yeah, kuna a certain oath una take. Unaisemanga kupitia the Queen of the South. Say it. I can't remember it right now. Unamuitanga, it's like ni spirit. Unamuita, oh, Queen of the South. Can't remember those the words. Queen of the South. Yeah. Akuje achukue nini soli yako, ujishikanishe na yeye mkwe one, na ili uweze kusaidika kushughulika na hizo kazi zake. So atakwenda, utakuwa under yeye, like venye unaweza muita Mungu ukwe chini ya under Yesu, venye tunaingia kwa Yesu. Yeah. Hivyo. So after that umesema hiyo oath, ndio na sign na hiyo blood. Hiyo blood. Alafu unampatia ama unapiga? Unapeana. Ukishapeana huko unapewa another date for initiation now. Ukishakuja kwa initiation mnapangwa hapo hivyo wenye wanataka kujoin. Kuna a certain, ni kama Bible inakuanga hapo, alafu na a sword, so you have to mshike hiyo nini hiyo Bible. Alafu kuna maneno yenye mtaambiwa mseme mrudie, like venye unaweza baptize mtu. Yeah. Sasa ulisema maneno gani? I can't remember those Remember words. One word ulisema. Like, okay, one word nilisema ni I vote to serve the devil. I vote to serve the devil and his kingdom in order for the world to become, as in, ikue chini ya shetani. Ikue chini ya shetani, ikue one under one ruler. Oh, one world. Yeah. So they want one ruler. Yeah. Worldwide. Yeah. Yes. This is what tunapitia. Maybe your son ako huko. Maybe your daughter ako huko. Maybe your husband is there. Maybe your wife is in it. Maybe your father or your mother, they are in it. Wacha tusikie ya huyu. Kuja. Nimekuletea vidago zako. Simama tu hapo usiondoke. Kuja, panda tu hapa juu. Tutolee hizo ni zako. Hizi ngori tuletea. Yeah? Tuende tukaongea huko nje. Yeah? Sijatupa, nilikuwa nataka waone. Hapana, weka hapa chini moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Weka chini, wachana Bwana Yesu. Weka hapa chini, toa zote. Hapana, toa. Weka hapa chini. Yeah. Sitede ita. Bwana tu. Hii ni madhabahu. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utafungua moja, weka moja chini. Utakufungua moja moja ukiwaelezea ni nini hii. Baya gari yako tulichoma. Huyu ndio yeye alikuwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka niliwatolea ushuhuda na nikawaambia kwa siku mingi nilikuwa siendi kanisani kwa miaka 7. Na nimetulia nyumbani, kuna mama aliyenitembelea. Mama tu si mbali na kwetu, ni msichana tu mdogo na namjua. Akanambia ametumwa. Na ametumwa niombe. Nani asiyopenda maombi? Hakuna. Ameniambia ameelekezwa niko na shida. Na nilikuwa na shida. Na kaniambia tunaweza omba pamoja. Na tukaomba. Akaenda, akakuja tena. Akaniambia unaona mabadiliko? Nikamwambia mimi maisha yangu ni kama kawaida. Akakuja tena akaniambia ameambiwa tunywe chai pamoja, na kenye tutakunywa pamoja ni ushirikiano sasa wetu mimi na yeye. Tutakuwa tukiomba sisi wawili. Mimi sikuwa na shida, manake ni mtoto ninajua, mtoto anamfahamu. Mwisho aliniambia ako na vitu zingine atakuja tuombe nazo na ili ziweze kutusaidia. Sasa mimi akaendelea amezitoa wapi, lakini nilikuja kugundua nyumae ametoa ni za Nigeria. Na sasa ilikuwa moja ni back to sender. Hii sasa kama unataka kurudishia mtu back to sender, mwenye amekuonea unamrudishia na kauchawi back to sender, ndio hii.
Fugua niwaonyeshe vizuri. Fugua back to sender. Kwa wale wanapenda uchawi, miracle seekers, back to sender. Dawa ya back to sender ndio hii. Imetoka Nigeria. Miracle seekers, wale wanakuja kutafuta muujiza. Back to sender. Back to sender. Unataka ku back to sender? Back to sender ndio hii. Wewe ni kama unataka back to sender. Kuna mtu amekukosea? Hii ndio back to sender. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, twende kwa ingine. Hii sasa ni mtu amekukosea? Mshikie mwenzako hapa microphone. Nikasikia moyo wangu, nikasikia kuna kitu haiendelevi. Unajua una dhamiri ndani yako. Wakati umetoka kwa njia unasikiaga na hali udoreko tari mwega, sikupata usingizi. Nikasikia ninawazika. Haya. Eventually vile napekua kwa video ndio kwa YouTube ndio nikapata, na alikuwa napeana hubiri la back to sender. Never do that to somebody. Nilibabaika na nikataka sasa kujua ni nani. Haya, ikawa sasa kuna ingine nilipewa ni ya kuoga. Kama umefanywa uchawi wowote, ukioga na hii uchawi unaisha. Haya, hii kama umerogwa, ukioga na hii, wacha kuniangalia vibaya, angalia. Wewe na shetani venye anajua kusugua. Imagine takataka kama hii. Hii kama umerogwa unaoga tu na hii. Umerogwa? Nikugaiwe kidogo. Sikia venye inanuka. Angalia, weka. Waone vizuri. Hii sasa, hii kama kuna mtu amekuroga, unaweka ndani ya besheni kidogo. Ini ya nini? Nayo hii ni sabuni. Ukioga mashida zote ulia nazo zitaisha. Hallelujah. Tuko pamoja? Hii ukioga shida zako zinafanya nini? Zinaisha. Lakini nilikuwa nimetumia sabuni. Acha kujijustify. Goja. Tupatie tu. Umeona? Sabuni hii ni ya kumalisha sida. Mganga kutoka Tanga. Huyu ni kama shaitumia. Angalia. Hii sasa ni sabuni. Huyu nataka kuone venye shetani anajua kudili na watu. Shaka angalia. Huyu ni kama anatamania hii. Umeona? Sabuni ya kuoga. Kai. Tuko turo. Ukimaliza kuoga, unafanywa nini? Kuna hii cream ukijipaka, kama upendeki unapendeka, kama ni biashara inakuja watu. Nani yako siko anderondere? Nani yako siko? Jerry. Ni wewe. Ni wewe. Hii ni ya yule mtu wako siko na ako ronere. Ukitaka mtu haraka haraka ni hii. Ndio hii hapa. Unaona? Hii ni ya mtu siko. Hallelujah. Kwani unaniangalia vibaya hivi? Kwani uko siko? Gide. Tools. Zinaitwa spiritual tools.
Okay, initially kwa containers zenye ziko sizo containers zake. Alafu hii nayo ni kugawiwa. Kabia chota. It is a lot of money. Tuseme the whole. Hii kama pesa ngapi? This one is for 20 because ilikuwa the whole cost was 80,000. This one is 20. Yes. Apostle. Hii ni ya nini sasa? Nayo hii. Najua nimeguza hiyo, nimeanza kusikia. Si unaona wameanza kuniangalia. Wewe. Alafu? Ni serious. Yes. Hata mimi niko serious. Aki ni kutojua. Nayo hii unaweka kwa mafuta yako ya kujipaka. So you use it throughout the year. Kwa hivyo hata wakati huna hizi zingine itakustiri kidogo kitambo ununue hizi. Sasa hii ni ya nini? It's liquid kind. Yeah, for ya kufanya nini? Unaweka kwa mafuta yako ya kujipakaga all over. All over. So wakati huna hizi, hii itakusimamia. Hii ndio inasimamia kila kitu. Itasimamia kila kitu. Hallelujah. 7 in 1. Ati ni kama nini? Ni Panadol. Painkiller. Nani anataka? Painkiller, for painkiller. You want a man? Rufina. Kai. Hii ndio kazi ya nani? Hivyo ndivyo. Amasikia mama ametoa 80,000. Sasa nikimuitisha tununue kiti hapa kanisa. Eko kama pastor maadhiko ishire. No pesa metagia. Lakini amekorogwa na nini? 8 zimeenda na darara ja. Now the thing is mimi nilikuwa nimetumia kuna ingine? There were only 5. The only 5. Hiyo ingine ilikuwa mchanga. The thing is nilikuwa nimetumia sabuni tu. And then ndio nikasikia habari ya back to sender. Nikababaika and I really felt sina peace. Na nikaanza kujiuliza, huyu msichana alitoka wapi? For 7 years mimi sijaenda kanisa. Sikuwa naomba na mtu yoyote. Na ambaye amekuja kwangu ni mwenye kuniletea hizi vitu sijaiguza. But good enough at the same time ndio niliona YouTube ya Apostle. I called him. Nikamuuliza. Nikamwambia akaniambia kuna divine. Mimi sikujua divine ni nini. Nikamwambia nitazichoma. Akaniambia don't burn them. Kuja nazo hapa. We see what they are na uwe delivered. Ndio nifundishe. Ndio niweze kufundisha mtu hapa. Because this is what is happening. Ukienda mpaka America, this is wanaitwa huko wanapatiwa. Wede German, wede wapi, Nairobi, Mombasa, unasikia ukijana amerecruit watu. Na akikuja tu kuangalia hivi lazima utaingia. Kwa buli mason. Baba, okay. Wewe umeingia tu saa hii kuja. Sikilizani na ya huyu. Utamaliza tu acha kuje. Wewe endelea. Sasa I thank God kwa sababu when I came here nikazileta Apostle aliomba we were delivered here actually hata kuniombea in person. We were delivered and I did a certain interview. Na I'm so great because nilimanage kumwambia mwenye alinipatia. I faced her and I told her sitaki maombi yake and I don't want her things. Alishushika na kaona if she was netting me, sasa sijui atanet nani mwingine. Kwa sababu naona it's like amezoea kwenda kuzileta. Na ni mahali mashambani ndani sana. Mahali huwezi hata fikiria. Mnafikiria hizi vitu zinauzwa na watu wa town. Ama watu wa town ndio wako exposed. Hata huko mashinani. Umetoka wapi leo? Nyahururu. Aliletwa Nyahururu. All the way from Lagos. Mohammed Mutar Airport. Umemaliza? Yeah, but I thank God. Kila jambo linafanyika na sababu yake. Manake nilijua hapa nimekuwa delivered na nimejua na wengi pia wamesoma because kwa hiyo video nilisema
na nikajiuliza maisha yangu mahali nimefika hapa, sijaitumia vitu kama hizi, si hizo zimenifikisha hapa. Nililelewa na wazazi wangu bila vitu kama hizi. Sijui kama inafika wakati akili yetu inakuwa ndogo tu. You are being confused because hukulelewa na hizi vitu na umeishi. Na umesoma? Na umesoma. Wewe umesoma? Mimi mwenyewe nimesoma. Mpaka wapi? Mpaka form 4 na nimefanya college. Nimefanya accounts na nimefanya secretary tena Mombasa. Wewe ni mtu wa hesabu? Tena Mombasa. Mombasa. Tena Mombasa. Oh, tena Mombasa. Kai. Kajikarebe. So kuna wakati hata nasema Mungu anafanya upitie mambo mengine ili mjuane na yeye zaidi. Manake wakati nilimuona kwa YouTube, mahubiri yake na yale mambo anafundishana ndio ilinivutia zaidi. Mimi hata wakati nilikuwa nakuja hapa nilipotea sana, manake niliweko mahali mbali, nilitembea miguu kuja hapa, nikatafuta paka nikapapata. Na wakati niingia hapa nikaona it's not like si hapa, lakini nikasema sina haja na apostle, nina haja na huyo Mungu wako kwa hiyo nini. Ni kama si hapa ulifikia ni kama ni si wapi? Wakati nilifika hapa ninaona kama sio hapa, lakini nilisema wacha niingie hapo. But it was still here. But I was feel like kama si hapa, lakini nikasema nilikuwa kwa stairs. Hata kama sio hapa, lakini mimi sina haja na apostle. Hata kama si sio hapa, ni hapa. Sina haja na apostle. Nina haja na Mungu aliye huko kwa apostle. Manake mafundisho yake ndio imeningoa kwa hii maneno. Na kwa hivyo namshukuru Mungu. Na ninasema siku zote ujiulize mahali umefika, hizo vitu unajua saa hizi ndio zimekufikisha. Hebu niinulie mkono wako kama unajua ushaitumia kitu si hizi anything hilisi. Ndio tu mkono wako juu. Inua tu mkono wako kama umewahi kutumia. Kama wewe si mzuri sana, inua tu mkono straight. Hilisi, gedhito, vitu kama hizo. Meda kwa muganga. Inua tu mkono juu, inua mkono juu, inua mkono juu. The deliverance is happening now. Bwana Yesu, wale walikuja miracles ikoje ni kuugaza hapa. I'm doing deliverance if you don't know. That is how God has given me the mandate to do it. Hallelujah. Inua mtu mkono because God is delivering you. God is changing your life now. Hallelujah. Thank you, thank you. Rudisha mkono chini. Sasa na wewe simama tu hapo. Sasa na wewe tupatie yako. Who are you? Praise God. Praise God once more. Kwa majina ni Zakaria Githaidi Sanjo. Mbele ya yote nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Tarehe moja nilikuwa hapa na mimi nimetoka nakaanga Kitengera, lakini nimetoka saidi ya Murang'a. Na kuna kitu nimekuwa nikipitia kwa maisha. Mandeni imekuwa kinifuata, lakini ukiangalia nyumbani kuna maneno haikuangi sawa. But every time naenda kuongea naambiwa mimi ni mwenda wazimu, sijui chenye nasema. Venye nilikuja last Sunday na nikasema chenye chote kimekuwa kifanyika. My mom aliaga na aliuawa na part of the family members. My father akauawa na part of the family members. My sister akauawa na part of the family members. Brother ya dad pia akauawa na part of the family members na wengine. So every time naenda kuambia wanasema mimi sielewi chenye nasema. Venye niliongea hiyo kitu on Sunday, Wednesday kukaenda watu nyumbani. Walikuwa wameita watu wakawaambia kuna mambo inakuanga ikiendelea ndani ya boma yetu, lakini wanaambiangwa wanaona kama iendelee. So venye walienda mimi sikuitwa. Jana jioni nilikuwa kwa ofisi yangu saa 1. Apostle nilikasirika sana. Ulikuwa unataka kumaliza mtu. Na nikasema nilipost kwa group ya familia. Kwa WhatsApp group ya familia. Na nilisema hivi Apostle. Good evening and happy new year. Hope you are all doing well. I have been silent for a long time with a lot of thoughts in my mind. In our family, we have lost family members due to premature death caused by the people in our family.
I'm an orphan not because my parent died in an old age, but because my family died due to premature death, caused by people who are supposed to be respected in our family members. I have been going through a lot in life, and many of us are struggling not because we are not hardworking, but because of what some few people who are supposed to be respected did. My sister died prematurely, and of the said people, I don't fear to expose those who are behind the death in our family members. These include the following: my dad, my mom, my sister, my dad's brother, my dad's wife, my older dad's wife, plus many other things that have been happening in our family. I'm giving them 7 days from now to confess or expose them. I am tired of living hypocrisy life. I am tired of living Hypocrisy life. hypocrisy life. Yeah. Apostle, acha nikuambie. Niambie. Leo Ni leo. saa 9 ya usiku. Acha nikae hapa hiyo isiniangushe. Mwili yangu yote ilikuwa imeparalyze. Mwili yako? Mwili yangu ilikuwa imeparalyze. Leo saa 9. It happened between saa 9 mpaka saa 9:41. Mwili yangu ilikuwa imeparalyze. Nilianza tu kuomba na nikatoa kitabu kingine ya maombi, na miguu yangu ilikuwa inawaka moto. Kwa chenye niliona, kulikuwa kumekaa watu watatu, na hao watu ni party wenye walimaliza my mom na family members. Mmoja, mama alikuwa amekaa nyuma, lakini mzee alikuwa amepewa kisu, akaambiwa ni wewe unafaa ummalize. Mzee mgani? Kuna mzee bado family members. Hapo alikuwa hapo kwa hiyo kitu. Na ni wenye nilitaja na ni wenye nilisema I'm going to expose them. Lakini kado yake kulikuwa na mama mwingine alikuwa amejifunga black, akuwa amekaa chini. Venye huyu alienda kunidunga, huyo mama akasema usijaribu, ako na cover. Mwili yangu ikakuwa unparalyzed na kuwa niko sawa. Usijaribu, ako na nini? Ako na cover. Ako na cover. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yeah. Mimi naweza sema Apostle, nimeona Mungu. Sasa ni turudi kule nyuma kidogo. Yes. Are you afraid? I'm not afraid. Tuendelee na hiyo nyuma. Haina shida. Do you know this guy wanted to kill me? Walipatiwa kazi na serikali. Walike. I used to be a Reke civilian officer. Reke civilian officer. Ndio walikuwa waliambiwa kamata huyo mtu mpige. But let me tell you one thing. My brother, you see my friend. Yeah. And we are going to serve this kingdom together. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So, umesikia hizo story tatu. This is a family matter. The family, one person or a group of the family members, and they decide to maliza the entire family. Dada ameenda, baba ameenda, ndugu ya baba, mama ameenda, from one. Huyu na yeye, mtu ameenda Nigeria, amemuletea tools za kazi. Back to sender. Hai, huyu ni nini? Can you detect these people they are in anything? That is the person next to you. Maybe. I didn't say that one next to you. That is the person next to you can be. That is how dangerous we are living. Ndeni mkae chini, tutawafanya maombi vizuri. Thank you my brother, thank you my brother. You have the cover. Ako wapi kijana yako? Okay, tutamuona, tamulete hapa tu. Thank you. Gari. Shale. Gari kuja chukua hizi vitu. Gari ndio yako na mamlaka ya kushika hizi vitu.
ya back to wewe, ni kwa nini unaangalia ikachupa mzuri hivyo? Sasa muende kuchoma, si ndio? Muende mchome, nitamwagilia mafuta, muende mchome. Sasa hizi ndizo vitu paraphernalia zinatumika. And this, msikie mama amesoma mpaka ni mtu wa kukufanyia hesabu, accountant. Nafikiria mtu accountant ni nyeje? Accountant ni nyeje? Anakufanyia 1 2 3 na inaigia. Anaiba hapa, anachanganya na hapa na pale, anakupatia hesabu moja, unaenda bagi unapatiwa loan. Huyu hata utanifanyia accounting. Sio utafanyia kanisa ako wapi treasurer yako aka. Alizi yako wapi? Amefukuzwa nje. Utatufanyia accounting. Sasa nimekupatia kazi na sio hiyo imefanya kazi. Ni damu ya Yesu. Bwana Yesu. Nani mwingine ako na attaching ushuhuda kama hiyo? Just a very touchy. Najua kuna watu wengi nimehudumia hapa. Mwingine ananiangalia ananiambia zimetaja zimezaki kujulikana. But the better you expose the devil, the better for you. If you expose the devil, you become delivered. That is why mnaonaga kwa hiyo YouTube mnasema my ex yangu wananipigia simu nasema nimekufungua. Ama hapa kuna ex mwingine, Ex. Ni wewe. Kai. Kuja. Ex. Ni ex. Ametoroka. Mkiona mtu akisema alikuwa mimi nilikuwa girlfriend na boyfriend, mleta tu nimfugue. Kwa sababu nilimfuga. Si ndio? Mleta tu mwambie kuja. I don't have any problem. I want to be free. I want to serve this kingdom. I want to serve God without any bondage, without anything that is hanging on me. Kama kuna kitu kama nilikukosea mahali, just come. I want to be kufuguliwa. This is the year of repentance and what? Yeah? This is the year of what? Sasa amogei. Yeah? Angalia sasa, angalia. This is the year of repentance and yes. Hii mwaka lazima tutoe, tuseme yote ile umefanya. Ni mimba gani ngapi umetoa? Kuna mwingine aliniambia ametoa mimba 12. Sasa nikamuuliza, kuna kama yai kamebaki kawadi? Gosia nekora. Maudo ni mati ni mageride. Bado ni matoi mako gia gatadio kyo toile. Yeah? And you must confess for you to be free. But before that, wacha niwafundishe nini ya leo. Topic ya leo tutaingia kwa deliverance. Come. Tufungue kitabu cha Genesis. Tutakuwa na crusade pale Ihora Stadium on 28th. The reason we are going to Ihora Stadium, kule ndio kulifanyika mambo mingi sana inaitwa ya Maumau. Last time tulikuwa na Thika na tumefungua Thika because that is the headquarter of Freemasons in Africa. Iko Thika. Ukienda pale Kilimambogo kuna nyumba yao kubwa huko inaitwa ya Macmillian. That is where we have the headquarter. We dismantle in the spiritual realm, tumefuga hiyo. Sema amen. Mulisikia accident mwaka huu? December ilikuwa na accident? Hakuna. Hatujasikia. Siku hiyo kile nasikia watu 2,000, 2,500, 2,100 hivyo wanakufaka during the December. None died apart from wawili walikuwa natoka mkutano ya Aworu. Ile basi ilianguka pale Nyamira. Si Aworu, ni basi ilianguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kenya hakukuwa na accident, kwa hivyo tulifuga mfereji ya kuitisha damu. Sasa tunaingia Murang'a kwa sababu Murang'a, that is where the soul of Kenya was sold. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vita unaonanga ilikuwa ya Maumau, damu ilimwagika. Kulikuwa na Mahomu Guard, damu ilimwagika. Kulikuwa na hii, damu ikafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Any blood, whether innocently shed or not innocently, it is crying. Damu ya Maumau wale baba walikufa kwa sababu huko ndio walifanya viapo, ndio walikunywa muma na kila kitu. Mungu amenituma huko niende nikafugue.
Tukifungua huko Kenya imekuwa free. Juzi tulikuwa na hawa wazee, kumbe hawa wazee naona wahorerete wega, ni mzuri sana, lakini ndio walifunga Kenya hapa kwa kiwanja. Sawa. Kuna amevenya meka. Walishika mchanga wakasema mwenye atasaliti Kenya na mchanga imukatae. Wao wenyewe ndio walisaliti Kenya. Hawa wakiwa na Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta ndiye alirudi kusema Mau Mau is a disease. Na akasema Mau Mau wale wamekataliwa kwa kijaka wapigwe malisazi, wakauliwa. Nani aliuza Kenya? Kenyatta akashikana na wazungu akaambia Wakikuyu na wale wengine walikuwa kwa kichaka wanunue mashamba. Ulikuwa unanunua shamba na pesa gani? Na ulikuwa unapigania kichaka. Yeye akanyakua hii mashamba yote akaifanya ikakuwa yake. Sio ni kusaliti? That is where we are operating under a curse, a generational curse, a national curse. Akarudi akasema hizi dudhi, hizi pikipiki isivuke Chania. Si wewe alisema hivyo? Na silivuka. Na hiyo ni mzee alisema. Na ikavuka. Sio ni Kerumi? Hey, it's operating. Ndio naona watoto wetu wamekuwa gays, wengine wamekuwa lesbian, wengine ni waisi, wengine ni dangerous people in the society. Kazi umekosa, mamimba ndio hiyo mnatoa, kila kitu mnafanya. That is the problem. Kwa sababu kuna maneno ilifanywa, moja ilifanywa hapa. Kumbe mahali Mungu anatutuma. Nilikuwa nataka tufanyie hiyo kitu sherehe ya wazee hapa. Watu wakaniambia hapa ni mbali kidogo sana, tumeita watu 1000. Ikasemekana saa twende kwa kiwanja. Kumbe mahali tulienda kuweka kiwanja, tent yetu hapo hivyo. Ndio mama mwingine akajitokeza akasema hapa ndio tulikuwa tumesimama na Kenyatta tukilaani nchi. Pale tuliweka tent. Nikaambia hawase chukueni mchaga, hii venye mlisema mubadilishe, mubariki Kenya. Hiyo ndio mandate mimi nimetumwa. Si story mrefu. Sasa story mrefu kwa sababu kusimumehubiriwa na kina Nganga na kina Moiro na kina wale wengine. Simumehubiriwa mpaka mmatoka kanisani. Sasa nataka kuwarudisha kanisa. Haleluya. Tena kumshokia kanisa ile na kigoke ya gai kiama. Lazima turudi kanisani lakini si kwa ujinga. Lazima tukue na hii akili. Hii mambo ya kukuja katika kanisani kwa sababu kuna miracle. Ugoki wananipigia simu siku hizi. Ukata ya gai, ugoki mwetu na maisha makwa nimekwagira kotagiuga wewe. Si wewe useme kama unajua ni kigoke mwe, si useme tu. Lakini I have to train you. Lazima nikufundishe. Ukuje ukae chini nikuelezee. This is the problem. It started from here. Because you've been running from one church to another church and you don't know what na peko kupata and you don't know what you are doing. Mimi Mungu ndiye amenitoa hapa, amenipeleka City Stadium. Kufika huko mama anajitokeza anasema hapa ni hapa. Hapa tulikuwa tumesimama hapa. Hapa ndio Karoleni. Sika City Stadium iko Karoleni. Akasema hapa ndio Kenyatta alisimama 1952. Laana ya Kenya ilianza 1952. And that is where we are suffering. And many more things. Juzi hapa niliwaambia State House imejengwa on the foundation of the Freemasons. Freemason ndio walijenga State House, ndio walijenga Harambee House, ndio walijenga City Hall, ndio walijenga High Court, ndio walijenga KICC. That is the work of the Freemasons. And that is where installation of power is. Hapo ndio nguvu yote ya Kenya iko. Na mzee wakamweka hapo katikati anaangalia parliament. Mujaribu kufanya mambo yenu mtaona. Wakasema mzee atolewe kwa noti, wakamuleta akiwa mfano kwa noti, wakakataa kumtoa. Dokada kalile nejo ne family siani. Hiyo nitawaambia baadaye. Hiyo mfugu wake Saimokei, boya na hiyo ingine hiyo ni ya huko. Hasa hapa tunaongea. Nataka kukuambia kulikuwa na mtu anaitwa Esau na mtu anaitwa Yakobo. Sema Esau na Yakobo. Hebu uliza mwenzako, wewe ni Esau ama wewe ni Yakobo? Amekuambiaje? Amekuajiabe? Wewe ni Esau. Muulize tena, wewe ni Esau ama wewe ni Yakobo? Amekujibu. Amekuambiaje? Yeye ni Esau, si ndio? Wewe ni Esau, si ndio? Na wewe ni Yakobo ama wewe ni Esau? Ni Yakobo. Sasa Yakobo, meaning ya Yakobo ni nani? Kama wewe ni Yakobo. Yakobo ni nani? Ni Israeli? Hapana. Yakobo ni nani? Hapana. Yakobo ni nani? Aya kawego huko. Okile ogalaila kuna tunakuona. Yakobo ni nani? Is a swindler.
a conman, a bad person. Yeah? So wewe ni Yakobo ama ni Esau? Juu sasa nimekupatia. Is a swindler, a conman, a hustler. Mtu mubaya, exchanger wa kunyaganya destiny yako. Sasa niambie, wewe ni Esau ama wewe ni Yakobo? Yeah? Yeah? Ni Esau. Sasa Yakobo is Esau. Rebeka aliambiwa ndani ya tumbo yako iko watoto mbili. Na mmoja nimelaani na mmoja nimebariki. Sasa aliyelaaniwa ni Esau. Sasa niambie, wewe ni Esau ama ni Yakobo? Esau amelaaniwa kutoka kwa tumbo. Amelaaniwa, hana baraka dunia hii kutoka kwa tumbo. Na Yakobo ni mkora. Sasa niambie, wewe mimi muulize mwenzako, wewe ni Yakobo ama wewe ni Esau? Mwambie kujibu tu, nijibu tu. Mwambie nijibu tu, niambie tu. Niambie tu. Keti ya bao kio gaithanie tu. Tone ndĩrenda nĩ njũĩ nĩ ũkũthumbũra. Kuja tu salimiane. Na usikuja kusema ulikuwa ex yako. Kuja. Huyu ndio alikuwa na nihoji. Mliona ile kamokana ni kamama kamokana ni. Keti inaitwa Keti Jijo. Nyita microphone hiyo. Dageke motu. Hinya hau. Ndũgatũthomere Biblia. Hataki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Naitwa Catherine Jerry wa Mwagi ama Kate Jijo, hivyo ndivyo mnanijua kwa mitandao, na mimi na Yesu ni marafiki. Na nimeamua kukuja kwa hii mlima. Nimetoka kanisani kwetu na nikaamua nita surprise mtumishi wa Mungu. Hata hakuwa anajua niko wapi. Ameacha pastor, amekuja kutafuta pastor. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata hakuwa anajua ninakuja. Mara ya mwisho alinisikia nikiwa mlimani, so hajui kama nimerudi ama, lakini nikasema nitakuja kumsurprise. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya yale mambo ambayo unafanya. Mimi binafsi nasikia nimekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Aliniita anihoji. Nili make sure amekuwa delivered, akalia machozi. Amen. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya yale machozi ambayo nililia. Watu wananiambia kwa hayo machozi ulilia nilikombolewa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio tu kukuja kuongea, sio tu kukuja kunena, na sio tu ile maneno mtumishi wa Mungu anasema, he is the man of our generation. Blessed be the name of the Lord. He is the man of our generation. Anakuja kutukomboa kwa misingi ambayo tuliwekwa. Ingine tukajiingiza kwa maneno yetu, ingine tukaingizwa na mababu zetu, ingine tukayakuta. And God is dealing with faulty foundations in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa na laana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajifunza mambo mingi sana. Na hata wakati nilikuwa mlimani, nataka kuambia jambo moja, nikae chini. Maana nimekuja kukombolewa pia. Siku hata nakuja kusimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bado hujakofoleka. Naendelea kwa sababu hii nyumba ikijengwa, kuna chuma ziliwekwa huku ndani ambazo binadamu hawezi kuona. Na wakati Mungu anakupeleka juu, msingi wako lazima ukue imara. Bwana Yesu asifiwe. Na I was reading the book of Isaiah chapter number 25 verse number 6. The Bible says, kwa sababu nataka kuambia kitu. Nyinyi msipotii mtumishi wa Mungu, kuna wale anakuja anatusaidia na tunasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Because this is our year. Tasokera haurege. Msipomtii, kuna wale anakuja anasaidia, wanakombolewa. Bwana asifiwe. Wengine wanajua mahali wametoka, misingi yao. Ugakorowe uratwarana na kamukana ni. Bwana asifiwe. Gago kama ishaine makuma gathuka gakarehe gikuo. Letwa ria Yesu lirogosho. Na kwa sababu mimi ni mhubiri, sitaki kuhubiri leo, lakini kuna kitu nataka kuwapatia. In the book of Isaiah chapter number 25 verse number 6. Biblia inasema kwa huu mlima mtakombolewa. Kwa hii mlima mtaondolewa kifo, itamezwa kwa ajili yenu. Kwa hii mlima mtaondolewa fedheha na aibu ile ambayo mlitiwa.
mkijua na msupo tiini huu mlima ya Bwana, kwa sababu hii ndio mlima ya Bwana ambao mmekuja siku ya leo. Mtakombolewa, mtaondolewa aibu, mtapelekwa mahali mnatakanga kuenda. Bwana Yesu akubariki, awabariki. Bwana Yesu awabariki sana. Sijahubiri, mimi sijahubiri, mtumishi wa Mungu. Kayamurathime na mweke wega. Continue subscribing to our YouTube channel Kate Juja Official, na Mungu awabariki. Nataka kukuja kuongea na yeye kuhusu soul ties. Wale ambao umekuwa nao lazima tufundishe jinsi wa kuwatoa kwa maisha yetu, watu ondokee katika jina la Yesu. Thank you man. Mpigieni makofi. Unajua nimeona atakuwa kiniangalia na jicho lingine baya, nikasema wacha tukatise kwa sababu labda yeye ni Esau na mimi ni Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeulizana swali, wewe ni Yakobo ama wewe ni Esau? Ni Yakobo. Kwa hivyo yeye ni mkora. Kwa hivyo yeye ni mkora. Afadhali mkora. Haleluya. Hata tulichagua Ruto tukaambiwa Ruto ni mkora, tukasema afadhali mkora. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tusome kitabu cha Yakobo. Yakobo niko kulia Yakobo. Genesis. That is our test proof ambao taangalia kidogo tu. Then naona masaa imeenda sana. Nimekuja tekelia niendelee kidogo. Sasa wa? Sitakula masaa mingi. Tuendelee kidogo, kuna kachai mtakunywa kama mjafuka. Lakini kama mmefuka, tuingie deliverance. Hiyo maneno mkanyage kubwa kubwa, tuonane siku nyingine. The book of Esau 25 guy. Genesis 25 verse 23. Inasema hivi. Verse 23 iko wapi wewe msee? Najua sijazoea kujua iko wapi. Ndio hiyo. And the Lord said to her, 2 nations are in your womb, and 2 people from within you shall be divided. The one shall be stronger than the other, and the older shall serve the younger. Bwana Yesu asifiwe sana. The older shall serve the younger. Leo nataka nikufundishe kuhusu these 2 tribes, so that tukitoka hapa ujielewe wewe ni Esau ama wewe ni Yakobo. Jacob ni mtu ambaye alikuwa swindler. Ni mtu jina ambalo ni mtu conman. Alinyaganyana promise, akanyaganyana destiny of a firstborn. In the Bible respects firstborns, and the firstborn is the first fruit of God. Firstborn, if you're a firstborn, you are a fruit of God. And when you are a fruit of God, you are given back at the altar. That is why we tunaitishwa first fruits. We take them to the altar. Ukilima, ukifanya kazi yoyote ile, the first fruit is taken back to the altar, because it does not belong to you. It belongs to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Your brother who is your firstborn, he does not belong to your family. He belongs to God. Your sister who is the firstborn does not belong to you, belongs to God. Your son who is the firstborn does not belong to you. He belongs to God. Your daughter who is a firstborn does not belong to you, but he belongs to who? Mtoto wa kwanza ni mtoto wa Mungu. Mazao ya kwanza ni mazao ya Mungu. Ile kitu unapata ya kwanza rupeleka mara moja kwa nyumba ya Mungu, because si yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafirstborn hapa ni wagapi? Inua mkono. Mafirstborn. Tuone, utaona wamekujwa, sura zinakaaga ni kama za motuba. Kwa sababu wanaonewagwa sana. Hadi wanapatanaga na shida nyingi sana. Why? Because mzazi wako hakujua the secret of a firstborn. One secret of a firstborn ni kuchukua huyo mtoto, unakuja unamwekelea kwa madhabahu na unaachana na yeye. Na unashika keshuje yako, unakuja unaekelea hapa, unamrudisha kwao. Ndio awashikie baraka kama familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye anaonagwa kwenu si wewe ati kwa sababu unaendesha kagari. Hapana.
ni huyo, hata kama hana jicho, hata kama kinakaaga hivi kinikimlevi, hicho ndio kimebeba baraka za kwenu. Hicho kifirstborn, hicho umechukia. Hicho kimama hicho kibaya. Hicho ndio kimebeba baraka za kwenu. He is the one who controls all that you have. In the spiritual realm, yeye ndiye anatambulika. Na ndio naonaga ukiona kwenu kuna firstborn anateseka, utakuta familia mzima inateseka. Mnaweza kuwa mko na magari na manyumba kubwa kubwa, but going nowhere. All of you, nobody, hakuna mtu anasikiliza mwingine, hakuna mtu anapendana mbinguni, until when you will be able to respect that firstborn. Because he is the one carrying. Mtoto wa kwanza ni mtoto wa Mungu, is a fruit of God. So when you want God in your family, invite the firstborn. Mimi wakati nilijua hivyo, mimi si hatuko tunajua, tuko na brother yetu ambaye ni mkubwa lakini hakuwa sawa. I had to build a house for him. Na kwa sababu natengeneza viti hapa, nikaenda nikamchukua nikamwambia come and select. Sio mimi nilimchagulia. Nikamwambia come and choose that you think ni mzuri kwako. Kutoka siku hiyo familia yetu imekusimama, imekaa mzuri. Sababu nilijua siri ya huyu mjamaa ni mchawi. Huyu mjamaa mnamuona hapa kwa sababu hana uwezo, hana nini, anakaaga hivi. Ndani yake analianga kilio kingine, kilio kibaya. Ndani yake analiaga kilio. Na hiyo kilio hata mfanye nini, you can never succeed. That is why unaonaga mmesoma, mko na magari, mko na, lakini ukiangalia situation ile mko nayo, you are all beggars, because hiyo gari uko nayo ni aroni. Kanyumba ni kazuri lakini ni mortgage. Tutoto tunasoma shule mzuri lakini ni pesa ya aroni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisoma mzuri tunakunywa madawa. Tuwa bagi. Tuingine ni tumanaume tunapatiwa mafuta, tunaambiwa kama mzuri. Huko ndio kuzuri, huko na nyuma siku hizi. Duai ndio mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo pasa mama na baba ni church elders kwa kanisa, lakini mtoto yao yote ni wakupakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Because of the curse. When this firstborn atakasirika, kwa moyo wake analia, ananugunika, kwake kuna rarwa jaa, hakuna chakula, kwako lazima mtapata shida. Hiyo ni siri tu nilikuwa nawaibia, kwa sababu najua kuna nyinyi hamtakagi kuona mafirstborn kwa sababu ni wajika sana, hawakuagi werevu sana. Wanakuwa na kasoro kidogo. Because they are not human like you. You are not brought the same level. You are only very spiritual in that world. They are very spiritual huko. Wanajulikana huko. Kwa hivyo sio lazima ajulikane kwa ile life mnakaa. Ndio mnamuonanga akiwa mjika. Mnamuona akiwa farafara, hajielewi vizuri, anakaaga tu kifokodhali. Lakini wewe sasa, kwa sababu umesoma na wewe ni wa hii dunia. Unaona wewe ni wa hii dunia. Yeye ni wa huko hiyo dunia nyingine, ya huko biguni. Lakini wewe wa hii dunia unakuta vitu za dunia zinamekukubali. Kagari kanakubali, kanyumba kanakubali, kila kitu kinakubali, kabibi kamzuri kanakubali. Unakuta ka firstborn wengi hawana mabibi. Na kama ako na bibi ni wa pili, ameoa mara ya pili, ya tatu, ya nne. Hallelujah. Because the firstborn is an enemy of this world. The firstborn is an enemy of this world because he is a fruit of God. And being a fruit of God, it means the devil will want to destroy this fruit. Ndio unaona amekaa fokodhali. Hebu angalia brother yako na sister yako ile mkubwa amekaaje fokodhali kila siku hivi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo these two people anaitwa Jacob and Esau, the one moja ambaye alikuwa the one who had, Jacob had a God establishment covenant, a covenant of God right from birth. But this other one ambaye anaitwa Esau hakuwa na covenant, lakini alikuwa na laana fulani ambayo ilimfuata. So kwangu leo nataka tuangalie these two nations. Rebecca aliambiwa inside your womb there are two nations. And these nations, to understand which nation do you belong.
Because what we are having now is these two nations. But I can see hapa karibu sisi zote tuko kwa nation mmoja. Hapa nitawaambia ni gani. Kwa sababu tutafika hapo na ni mtajiona, utajipeleka tu hapo na utaona I belong to this nation. Esau is a hunter, ni mtu ambaye alijulikana sana being a hunter and a gatherer. A person who did not invest. A person who did not have any investment. Alitegemea kasukura kwa kichaka, akasemegemea kadhia kwa kichaka, alitegemea vitu vya kichaka, vitu ambavyo hajavitafuta yeye mwenyewe. Lakini alienda, akatoka nyumbani kwake, anaenda ana imagine nikienda kichaka fulani lazima kutatokea kaswara na nitaua. Lakini Jacobo on the other side ni mtu ambaye alikuwa analima, anapanda, anaongojea zinakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongojea miezi 6, miezi 7, miezi 10 of the investment. Ana-invest and inaendea. Lakini huyu mwingine hakuwa na time ya investment. He didn't have the time. Because yeye ni kwenda kutafuta swara, yeye ni kwenda kutafuta kadhugura kasuri, yeye ni kwenda kutafuta because ziko. Ni kama wale wanaenda Lake Victoria wanaikisha neti, wanaenda na vita na neti, wanakuja, wanatokelezea na samaki kule na wanakula samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. You can never compare that person na mtu mwenye anapanda majani chai, anagoja miaka 10 ndio aanze kuchuna hiyo majani chai. Those are two different people. So Jacob was an investor while Esau was a hand to mouth person. A person who will only eat akikutana nazo. Atakula akiona, lakini hakuli mpaka wakati atatoka huko kupatikana. So one day Esau akakuwa na njaa. Akaenda kwa brother yake Jacob akamwambia nipatie chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampatia nini? Akamwambia nipatie chakula. Naye akamwambia you have to sell your birthright to me. And because he didn't value the birthright, because for him the birthright was not any importance. The birthright was just useless something. Haikuwa na value, haikuwa na nguvu, haikuwa na maana kwake, maana anajua yeye has no, anybody who does not have a birthright does not have the blessings of the earth. Sema the blessings of the earth. Any person who does not have a birthright does not have the blessings. Wakati watu wetu wanaendaga, wakati wameenda Amerika, inua mkono wako juu. Wa UK, Europe, America, inua mkono juu. Wale wameenda Ulaya, na labda huko na passport ya huko, umepata passport ya huko. Wangapi wamepata passport ya huko? Simama tuambie kitu nataka kukuuliza. Uko na passport ya wapi? Ya Amerika. Wakati ulipatiwa passport ya Amerika na ya Kenya, uliitishwa ya Kenya. Yeah? When you are being given the citizenship, uliinua mkono. Ukadenounce nini? Uliambia udenounce nini? Citizen ya wapi? Ya Kenya. Ukapatiwa citizen ya wapi? Ya Amerika. That is why you are poor. Akachini, that is why you are poor. Yes. When you denounce your birthright, you have no role existing in this world. Because kule umeenda haujazaliwa na spirit, na ground, na udongo, na ya huko America. You became an American by paper, but you became Kenyan by birth. So your birthright is in Kenya. But when you go to America, ukuwe citizen of America, you become a citizen by paper. Meaning chakula na blessings za America hazitakubali wewe. Because you don't belong there. Na nchi yako uliikataa. So hata ukichukua tu pesa ulete hapa, hiji ndakuuliza, unaniuliza nini? Nikiorasha ya koleni. So ulinikataa. Sasa wewe ulikuwa girlfriend yangu, tulikataa. Sasa nimepata shida, nimekuja nikwambia babe. Utaniuliza aje? Unataka nini? That is the mistake that we make. Na hiyo ndio spirit inaitangwa spirit ya Esau. You sold your birthright because you want
A greener pasture. A greener pasture that does not belong to you spiritually, does not belong to you by birth, does not belong to you by anything, belongs to you on paper. Bwana Yesu asifiwe sana. That is how we have lost it. And we have lost our generation in pursuit of greener pastures. Tumbo ndio ilifanya Esau apoteze na akapoteza. Because Esau kama angejua ama Jacobo kama angejua huyu mtu amelaaniwa, hangenunua hiyo birthright. And from the day Jacobo alinunua birthright ya Esau, ndio shida za Jacobo zilianza. Hiyo ingine walifaulu kumfanya na mama yake ukora, wakafanya ukora, akaweka gosi ingine, mzee akaguza akasikia ni kama ni yeye. Because he was operating under the blessings of God. The one I love and the other one I hate. So he had automatic blessings of his life. But because of greediness and because he didn't understand the blessings of a birthright, and with the curse that was operating in Esau, akaambia wakati Esau alikuja, akamwambia nipatie chakula, akamwambia na wewe ni usiye birthright. Na kutoka hapo Jacobo akaanza shida. Shida ya Jacobo ilianza siku hiyo. Ndio alianza vita na huyu brother. Akatoroka, akaenda kwa Labani. Alipofika tu kwa Labani kwa baba yake, akaanza kufanya kazi. Inside him, the spirit of an investor was working very well. Analima, mshamba inakuwa mzuri, mabuzi zinakuwa mzuri, mang'ombe zinakuwa mzuri. Akienda kusema ni zake, Esau, spirit ya Esau inasimama. Kwa sababu alinunua birthright of a cursed man. The spirit of Esau will only come that very time you want to eat, because you are not supposed to eat. Any cursed man is not supposed to eat. Any cursed man, you are not supposed to get the blessings of God, because God has rejected you. So he was wearing a veil of a rejected man. Akilima huko ndani kwake ni Jacobo unafanya kazi, tubuzi tunakuwa, mang'ombe zinakuwa. Akapata kademu kazuri na akaanza kukufanyia kazi for 7 years. Just tell me, how can you live in a compound in a Nairobi hapa for 7 good years na ukose kuelewa sheria za Nairobi? Ukose kuelewa sheria za Boma. Miaka 7 hukuelewa, because alikuwa na spirit ya nani? Esau. When he was to eat, Esau comes and says, mimi ni hunter and a gatherer. Na huyu Jacob Labani akasimama akamwambia, huko kwetu huwezi kuchukua msichana kabla mwingine hajaenda. Miaka 7 unakaa ukijua utabeba msichana, lakini hujui msichana wa kwanza haedagi kabla wake. Akavukwa. And that is the situation that we are in. We decided to abandon our birthright and instead pursued a curse. Pursued something that does not belong to us. Ndio unaliaga kila siku unasema dunia imenikataa. Dunia imenikataa. Imekukataa aje? Kwa sababu due to your greediness, you abandoned the promise of God for your own sake. Because by all means, Jacob alitaka kukua yeye ndio first. But he had not studied. Mama yake alisahau kumwambia, mimi niliambiwa na Mungu wewe ni wewe umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So it continues to work. When alikuwa anafanya kwa Labani, akafanya kazi mingi, akafanya hapa, akafanya mingi, mabuzi zikaongezeka, akienda kuleta sikwe zake, Labani anakuja na mwambia, weka hizo buzi pale kado, chukua viwete. Akichukua viwete tena zinaanza kuzaa mzuri, double, tena Labani anakuja na mwambia chukua. Sasa wakati alikwenda kuchukua msichana akaambiwa aje? Woko gotidia gogo. Na ukinya msichana wa kwanza aende ndio mwingine. Ikabidi arudi kazi tena for another 7 years, because alikuwa determined to take the second wife. Bwana Yesu asifiwe sana. So the spirit of a blessed man is still working. He is determined. He continued to work as a slave because of his own blessings. So many of us here, we are working as slaves because we don't understand the blessings that is in us. And Jacob struggled for another 7 years. That is 14 years. And the day now, ndio afuguliwe, ndio aligiginyana. Nasikumbuka aligiginyana nani? Na malaika. Akasubuana na malaika. Baka asubuhi, because still the veil of Esau haijamuonyesha that you are dealing with an angel.
Mpaka wakati alivujwa mguu, akagotorwa. Sasa akajua. Unajua yeye Yakobo alikuwa anafikiria, unajua ni kule Sodom na Gomora, alikuwa anafikiria ni wale watu wa Sodom. So alikuwa anang'ang'ania kwa ukuta, akidefend side moja ya mwili yake. Sasa aling'ang'ana akakaa hivi, Ejo anajaribu kumpindua. Anajaribu anakatalia. Mpaka Ejo akamvuja mguu. Kwa sababu kuna wakati angels they come. They don't come always. There is a time they will come. And when they come with their blessings. And when they come with their blessing, they will not go back with their blessing. And that is why many people, we have missed this chance. So malaika kwa sababu alikuwa amejua, I have to change this man. Akamvuja mguu na akaaguka. So Jacob akagoja apiduliwe, akaona huyu jamani pidui. Hallelujah. Akarora moto daraka royo. Ndio alimwangalia mzuri, akaangalia akaona kai. Kumbe ni malaika wa Mungu, akamshika akamwambia, "Hutoki hapa." Sitoki hapa. Sitoki hapa usipone. Lakini ni baada ya kuvujwa. Ni baada ya kugotorwa mogoro ndio mnakibiaga kanisani, ndio mnajua Waruinge anakuaga. Na zamani mlikuwa mnasema Waruinge tigano usio. Ndio amuke kemogirana na tenake. Hallelujah. Baada ya kuvujwa ndio mnakibiaga mnasema sasa tunataka tumeona Mungu kwako. Hallelujah. Baada ya kuvujwa ndio mnakimbia kwa kakade. Mnasema Mungu nimeona. Baada ya kuvujwa TB Joshua ndio huyo. Baka unaweka picha ya TB Joshua kwa kitanda yako hapa. Biblia yako unaibadilisha na msalaba unaweka TB Joshua. Maana kibeti chako kiko na sticker na tumaji. Niliendaka kwa TB Joshua haki nikapatiwa maji. Uzuri nilitoka na do. Sikutoka hivyo. Nilitoka na 3 milioni. Nikapatiwa maji kotoni mzima. Mimi sikuwa najua mimi, unajua aliyenipeleka kwa TB Joshua ni Wajakoya. Wajakoya ndiye alinipeleka. Sasa mimi tulikuwa kwa hoteli tukikula pale Serena. Wajakoya akaniambia, "Wewe kulikana na vile nakuona, unahitaji a person to touch you." Ako na manto juu ya kubwa international anointing ndio akuguze, akufungulie hii maisha yako ikuwe mzuri. Nikamuuliza, "Wewe unani?" Akaniambia kuna mjamaa anaitwa TB Joshua. Anakuaga aje? Can you kwa sababu mimi I'm a daring person. Nikamwambia pigia simu. Akaniambia achukuage simu, ni kama wenye mnasema sikuchukuagi simu. Akaniambia wewe achukuage simu because he has huge congregation. Nikamwambia mine atachukua. Nikamuitia leta namba ile. Tukaingia kwa website yake zile zinapita hapo, tukapiki tu moja nikampigia. Kushika hivi, nilisikia mzee akisema hello, how are you? Nikamwambia mimi nikampatia stories zangu nikampatia. Akaniuliza, when do you want to come? Nikamwambia even now I can come. Akaniambia give us 10 minutes. Mimi nilikuwa nafikiria ni jokes. Nikasikia kasimu kingine kutoka Nigeria. Akaniambia aje, tuma passport yako. Ilikuwa kwa simu, nikatuma because I was kidding, I was joking. Nikaambia on Thursday kuja. Tumelipa tiketi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoingia huko tulienda na TB Joshua akanipatia microphone akaniambia hubiria watu. Wacha Wakenya wasikie kinyogo. Mtu wa Mogeke ameenda kwa TB Joshua na amepatia microphone. Na wao wameokoka miaka yote. Hawajai hata karibia TB Joshua. TB Joshua akanipeleka kwa ile presidential suit pale tulikutana na yule president wa Ghana. Alikuwa anaitwa Nana Kofi. Nana Akufo Nana. Tulikuwa na yeye na yule mama wa Malawi Joyce Bada. Ni Joyce Bada. Alikuwa hii rumu, mimi nilikuwa hii na Kakade alikuwa hii rumu na Wajakoya tulikuwa, kwa hivyo tulikuwa majiant huko ndani. Wakenya walikuwa huko chini wanauliza unaona nile na mudhurio ati. Ambia mtu favor. Nitaipata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko hapa, you will walk in this favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiulize uko hapa namna gani? Jiulize tu swali. Jiulize. Kumanya hururu korehema utahama baki tuseda. Bwana Yesu, that is favor. Hiyo ndio inaitwa nini? Favor. Me I've been able to go that is the 17 countries without a single passport.
kutoka Tanzania hapa nikateremka na nilikuwa jabasi, tukiingia hiji lazima tuibe tuende hiyo hiji nyingine, kwa sababu you cannot survive that way. Tukitoka tukaiba Tanzania bagi fulani iko hapo, na msiende kusema nitakuja kushikwa. Tukaiba hapo, tukarudi tukaenda Mozambique, tukaiba Mozambique, tukaenda Dabani tukaiba, tukatoka hapo tukaenda Windhoek Namibia tukaiba. Tunasafiri tu na magari za wenyewe. Unajua when you are a robber you don't spend your money, you spend people's money. Ndio Kenya nataka niwa you spend people's money. Unajua nini? Unakuta mama ako na gari mzuri, anaendesha kwa barabara, unambibia mama soga hapa tuende. Anakufikisha na kupeleka ile town unataka, unawacha yeye unachika mwingine, wewe mama kuja twende mbele. Hallelujah. That was my life. That is was they were able to gun me when nimepiga hapa. Nikuonyeshe. Gari unasema So Jacob dwelled after he stole the birthright of his own brother. The misfortunes started following them. And that is people who are running, people who are crying. You find the background. You sold your birthright. You find your background. There is some mistakes that you made in your life. Jacob amefanya kazi miaka 7, anaambiwa kusikule. Anafanya miaka ingine 7 mpaka wakati hiyo malaika alikuja. Wakati alimvuja mguu, ndiye alijua ni malaika. Kwa hivyo hata wakati the man of God will come to your life, you will still not understand whether this is a man of God until mguu yako imevujwa. Most of us here, kila mtu amevujwa mguu. Most of us here are suffering from a disease, are suffering from a misfortune, are suffering from a broken marriage, are suffering from an issue that is really bothering you. Because umegoja mpaka umevujwa mguu. Wakati huo alivujwa mguu, aligojea mjamaa mgeusi. Akaona mjamaa hamgeusi, ndio alimshika akamwambia, dokuma utoki hapa mpaka unibariki. That is when you are down, that is when you come to realize there is God in heaven. Na ndio mnaokoka vizuri. Wewe monyoroku bana asifiwe. Akiwa kwa kitanda. Kuna mama mwingine nimeombea asubuhi ile kwa Amerika, okay, nilimhurumia. Ametibiwa, ako kwa mashini za Kiamerika. Si unaona? Ako kwenye mashini za Kiamerika, gasi imejaa kwa tubu na imekataa kutoka mpaka kuogea haogei. Nikamwambia shika, una imani shika maji na glasi niombe. Nikamwambia kunywa. Nikamwambia nipigie after 20 minutes. Ameniambia mimi niko sawa, nataka kwenda nyumbani. Ako Amerika na madawa ya Amerika, lakini maji na neno la Mungu kutoka hapa kwenda mpaka huko. Why? Because this is the time to understand that God is speaking in your life. This is the time to know that God is speaking in your life. Jacob wakati alivujwa mguu na akajua huyu ni malaika, akamshika akamwambia utoki hapa mpaka unibariki. Aliposimama hii malaika alimuuliza nini? What is your name? Bwana Yesu asifiwe sana. What is what? What is your name? Na akamwambia mimi naitwa Jacob. Wakati alitaja mimi ni Jacob, ile veil ya Esau ikaanguka chini. Na kutoka hapa malaika akamwambia nitakubadilishia jina. Ambia mwenzako nabadilishwa jina leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie nabadilishwa jina leo. Because all of you are operating. Wangapi wako na investment? Anaweza kusema I have an investment. Inua tu mkono kama uko na investment, permanent investment. Inua mkono tu juu. Investment, any kind of an investment. Lift up your hand. How many of you, yani wewe hauna, umekomboa kanyumba, kazi yako unafanya kazi ni kukula, unashiba, kesho tena naangalia tu pesa twingine tuone kama tutapatikana. Inua mkono juu. Hauna shamba, hauna kashaba, hauna kakazi kazuri, hauna nini. Inua tu mkono juu. You are living a poor life yani. Inua tu mkono juu, usiogope tu. Hauna kanyumba, hauna nini, hauna kashaba, haujalima hata kituguu hapo nje. Inua mkono juu. Sasa how do my Esau? Everyone here is Esau. A hand to mouth. Sasa si umejua mko kule huko. Si nilikuuliza nikawaambia mtajua kule mko. A hand to mouth life. Sisi yote tumereduciwa kuwa mtu anaishi Amerika lakini hand to mouth. Hawana chochote.
They have no investment because they have been deprived. And it's not that anybody deprived you. You deprived yourself the blessings of God. Because you are greedy to become. You are greedy to want to be. Mumienda makanisa, mumeitiswa mapego. Mumienda kila mahali, munaambiwa nataka kuvujia madhabahu. Hiyo ni madhabahu, lazima tuvuje. Unauliza ni ngapi ya kuvuja madhabahu? Hiyo nikiangalia mzuri nataka 300,000. Sasa siwezi kupata 300,000, lakini naweza kupata 150. Utatoa 100,000 na leta hiyo iko, lakini hiyo ingine ulete kwa sababu Mungu anakuona. Usipoleta Mungu atakuona. Sasa nikuulize, alipima na nini akajua madhabahu yako ni ya 300,000? Alipima na nini ndio aelewe ati wewe unahitaji shilingi 10,000 kukombolewa? Kwa sababu hiyo ndio lugha unataka kusikia ya kununua miracle. Ndio niliambia hapa, don't come if you are miracle seeker. Hapa si kwenu. If you came here because of a miracle, hapa si kwenu. Mwambie mwenzako hivyo. If you came here because of miracle, hapa hakuna miracle yako. Na ninaambia Mungu asikupatie. Asikupatie. Hiyo nimefuga. If you came to buy a miracle here, strive to understand the word of God. Strive to know what Mungu anasema nini leo. Kama sasa, did you know? Sasa mlikuwa mnalinigia hapa nini majakofu. Sasa angalia venye mmeina shioko cia nyusi yote. Ukijua ni hunter and a gatherer. Any person struggling, you are a hunter. Hauna foundation, hauna msingi katika dunia hii. Wewe na Esau na mtu aliyeraniwa ni kitu moja. Mwambie mwenzako mimi ni Esau. Nahitaji msamaha, nahitaji msaada. That is the problem you are facing. That's the challenge that you have in your life. Not that because you are poor, you are not poor. It's only that you don't understand. You have already sold your birthright. That is why you are suffering. Angalia Jacobo na kimelebele yake, ameenda kununua birthright ya kitu kimeoza. Kitu ambacho hakitambulikani. Hata biguni najua huyu mtu hakuna kitu yake, ni maswala tu amewekewa kwa kichaka. Aende atake swala. Na unakuja na tamaa mingi na unajua brother yako hapadagi, halimagi, hafanyagi kitu yote, anagojea kama maswala na unaenda kuchukua hiyo spirit yake ya kununua mazwara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako you have to change our mentality. Lazima tubadilike. Mwambie mwenzako tubadilike. Baba acha kuniangalia. Mimi si mwenzako. Abia huyo next na wewe mwambie lazima tubadilike. Lazima tubadilike vizuri. Lazima you have to understand the blessings comes from heaven. And when you denounce your birthright, you become vague and useless. Ndio naona watoto wenu wote they are jobless. Your brother, your sisters, they are jobless. Your father, your mother ni jobless. Baba yako ulikuta guka yako kwa kahawa akichuna kahawa ya muhede, ya musugu. Wewe umekuja baba yako akaintroduce baba yako kwa kuchuna kahawa. Na wewe sasa mnaedaka kwa sababu kahawa imepuguka. Unaedaka na vitoto vyako vyote kuchuna kahawa. A generational curse. Na unasema ni kuma daigerire kwa muthugu itago Macmillan kuleto kwa miaka 30. Na nyobeno unaona jakete haa ni Macmillan. Unasema cia kwasio da mideche ni Macmillan. Sasa ile watoto wamesomea kajiga hai. Ujinga tu ni kama yako. Hakuna kitu wanajaribu kuendeleza katika dunia hii. And that is why we are suffering. That is why we are crying every single day. Because we have sold our birthright. Sikiliza huyu kijana venye ametuambia. Aliwekelea damu yake hivi. Akapatia na soul yake. Ni wangapi umeenda ukarara na mwanamume huyu, ukarara na huyu, na mwanamke mimi ukarara na huyu, nikarara na huyu, ni nani hapa hajarara na multiple? Hapa niambie mtu ambaye ni kilini hapa, inua mkono wangu. Mimi hata mimi siwezi kuinua yangu, ni baya zaidi. I'm the worst here. Mimi nikiota kwa hebu tuinulie mtu ambaye si multiple hapa. Hakuna, you see now. Hakuna. Hapo mnaenda twende bigoni, twende bigoni, twende. Ukiuliza mtu mmoja hajaitoa mimba hapa atakwambia mimi sijaitoa.
Lakini hiki tuleta kwa Noru 2, ni Noru 2. Noru inaita kwa nini? Noru 2, Noru? Noru 2, P2. Nani wewe amesema P2? Hiyo P2. Sasa P2 inafanya kazi gani? Life starts at conception. Get. How no ahutio. Life starts at what? Conception. Where the fruit hii inapegwa na hii mikikutana. That is where life starts. Na umekula hiyo P2. Kamefanya nini? Kamefanya nini? Are you a murderer or are you not? Yes. See, doctrine ni argument. To argue too. See, I'm not bringing a doctrine. I'm trying to tell you, this is the problem. This is where it started. You are a nation that has been into suffering. You are suffering because you belong to Esau, the man who sold his birthright. You are suffering because you've never wanted to sit down to understand. And you are suffering because of your greedy. Umeenda kununua birthright ya mtu ambaye hakusaidii. Yes, indeed, you are doing well for now. But eventually unakuta you are not doing well. Because you have sold your integrity. You have sold the personality that is in you. You have sold that which God gave you. That is why you cannot be able to stand. You cannot be able to be called a citizen of this world. You don't want to sit down to be taught the word of God. You want just to come and pick a miracle. Umesikia huyo pastor. Saizi najua. Ninamjua huyo pastor. Ninamjua. Ndio sasa anarani number 2. Mombasa. Kwa wingi wa watu. Na miracles. Amevaa kipete kile kinono hapa kiko juu. Unaona watu wameanguka na mnataka kuanguka, mnaanguka, mnagaragara, mnarudi mnabewekelea pesa hapa kwa madhabahu. Ukienda nyumbani unakuta radi mwenye hakuwa na haja na wewe. Unamkuta nyumbani amefuga nyumba na kwambia mama haujalipa miezi 3. Na saa hiyo uko na chafu unanuka na nyumba imefukwa. Umegaragara kwa nyumba fupi imetoka kwa kichwa mpaka huko chini. Umegaragara na nyumba imefukwa. Sasa unacheka unaenda kwa neighbor. Wengine kuna mtu mwingine aliniambia anaenda analipa gym. Kilipa gym anaruka ataingia kwa bathroom za huko ataoga atoke. Bwana siwe sana. Hallelujah. Wangapi mpaka hapo unasikia unataka kutolewa kwa spirit ya Esau. Hallelujah. Unataka kutolewa kwa spirit ya Esau. Hallelujah. Wakati Yakobo aliulizwa na malaika akaulizwa wewe ni nani? Akasema mimi ni Yakobo. Kutoka hapo spirit ya Esau ikaaguka. Na kwa sababu walijua hii jina ni associated na mambo baya, malaika akamwambia nitakubadilishia jina. Kutoka leo utaitwa Israeli. And that is the day Jacob started realizing himself. Until your name is changed, until your direction is changed, until you plan your life again, that is when the blessings from heaven will come. Otherwise, the blessing will never come, no matter how saved you are, no matter how good you know to preach. My life in ministry, it may change 3 months ago. When I realized I'm in the wrong place, doing wrong things, with the wrong people, doing nothing, rotating hapa kuzunguka. Wakati nilibadilisha, nilienda kwa mlima 40 days, nikaomba. Nikaambia Mungu napata kama unipatie direction. Niambie mimi ni nani. Kitu ya kwanza Mungu aliniambia go and confess who you are. Ndio mliniona kwa Victor Boya. Ni Victor Boya. Nikamwambia mastori mingi. Nikakuja na tukakutana na nani mwingine, tu vijana tu vingine, tukarudi tukakutana na Saimo. Itakuwa Saimo kana itakuwa toi. Saimo K hasa tunua Saimo K. Kutoka hapo Jijo Keti ndio hiyo. Kutoka hapo so everything I have been revealing what I have been. The power of confession. That is what alimuuliza unaitwa nani? Weitagwa atia? Chitagwa Jakobo Moishi. Chitagwa Jakobo Mutunyani. Chitagwa Jakobo Swindura. Chitagwa Jakobo Waire kirathimo kene. Chitagwa Jakobo Mukoroku. Chitagwa Jakobo Shaitani. Chitagwa Jakobo Mumaraya. Chitagwa Jakobo muthiete kwa majini. You say who you are for God to set you free.
tuliingia hapa ni ndahonokire mwaka wa 75 kwenda na hiyo kihonoko yako kwenda kabisa na ukanadutira wira mimi sitakagi mtu ate madhani ni ajeketa wega akaketara na kokosha taragwa kwenda kabisa na hiyo kokosha yako ya mwadhani na uraire oge kama maundu maku waachana na hiyo wira mrefu. Confess to God. Jacobo alibadilishwa maisha when he confessed. Akasema mimi ni Jacobo, akajitambulisha mimi ni mwizi wa birthright, akajitambulisha mimi ni mwizi wa maisha ya binadamu, akajitambulisha tulipanga na mama yangu tukanyaganya mtu kitu. Wangapi hapo walipanga na mama yao wakatoa miba hapa? Na mmeokoka na ndio mnadioma hata ndio maisha kanisa ndio prophets. Ma prophets kanisani, lakini wale watoto wanalia huko ni 10. Sababu ulikuja na ukaokoka, but you never said what you did. If you have never confessed that abortion, you are still a sinner. Doesn't matter how better you know how to preach. If you've never confessed to that plan that you are mulipanga na mtu mkanyaganya mtu pesa, if you've never confessed that, you are still a sinner. Doesn't matter kama ni prophet ama ni nini. Uta prophesy because kwenu kule umetoka ni kwa wagaga. So whatever nikikanyaga hapa madhabahu hii, ile roho inachomoka ni ya mgaga. Ninakuta pastor hapa anatoa vitu tuko. Kaka baba. Le kaka wewe simama mami simama. James ni nani kwenu? Hiyo nyumba ya juu, hiyo ya juu ya green, kuna mabati ya green. Ni gani? Unasema hapo chini ukiteremka kuna mama mnono na kuaga hapo. Bali nilikuwa kwa hiyo kanisa, huyo ni mtumishi wa Mungu. Kweli alinitabia, aliwataja moja baada mmoja. Hata nilijua ni nani analilokanga. Sasa nikuulize, wale tumeenda kwa mganga hakuletagi kiona na kuletea mtu hapa. Wale tumeenda kwa mganga, ni wakati tumeenda kwa mganga, mimi ni mmoja. Miamuani, mimi nilienda kwa mganga kimama kinono kilinikalia. Kilinipaka mafi hapa. Kinono, kinaitwa kanini. Na nilikuwa nimeenda kuchukua kamote, polisi wasinishike. Kutoka huko Matu. Kufika tu hapa Nairobi hapa nilikuja na zile mabasi za hapa za bus station. Kushuka tu, askari walikuwa natembea. Hawako na shughuli na mimi. Kushuka tu kama huyu jamaa kwa wapi ule jamaa mwenzangu pale. Kushuka tu hapo hivyo. Niliona polisi, mkubwa habari yako? Alafu mwingine akaenda kato. Mike Roger. Tuko na Waruinge hapa. Nilisikia kwa radio, arrest him immediately. Sasa nilikuwa nimepatiwa kijiti kale na ni mokidoli. Unaika mti kanaita hii mti inaitwa mokidoli. Nilikuwa ati nikiona polisi niweke kwa mdomo nitafanya. Sasa polisi walipokaribia nikarusha haraka nikaweka. The more nilitafuna, the more wamekuwa wakali. Mara moja bunduki mbili zikapigwa juu pa. Kwa watu wakakuwa disperse. Nikarusha kwa mdomo kabisa nikasema Venya nilitafuna ndio mafriends kodi wakakuja nikanalishwa chini. Niko jina. Na ukumbuke kule nilienda kwa hiyo kimama. Nilipeleka kukubiri moja ya white na moja ya black. Alafu kanikalisha kwa kanyugu hapo. Kimama ni kinyama kichafu. Unajua wagaga wanakuaga wachafu. Sasa kimama kinizungushia kuku, ikamwagwa damu hivi, ikamwagwa ya white kwanza, karudi ikamwagwa ya black. Nikatabiriwa nikasema hakuna mtu atakuona. Sasa shida ni hii. Nikaambiwa uko na pesa gapi? Nikaekelea 200,000. Nikaweka hapo. Sasa shida si wacha na pesa. Siku nilikuwa na I used to swim in money. Nilikuwa na swim. Pesa haikuwa tatizo kwangu. Ni venye tu picha yangu haikuwekwa kwa noti lakini pesa ilikuwa yako. Sasa kimama kilinikalia. Kimama kinanizunguka kinakuja kinanikalia hapa kwa nikimudu akiogi najua watu haogagi kabisa. Sasa imagine nimetoka huko sijaoga, nimeshikwa na polisi, nimeenda nayo ndani Romadi. Hakuna jela, kuna maji, hakuna maji. Kutoka hapo nilikaa ndani sero 6 months na hiyo uchafu.
Na kamuti kangu kama kidoli nilinunua 200,000 kama kidoli kanaga kwa nyuja. Ndagorire ngiri 200. Na nikavugwa miezi 6. Kwanza wale wa jamadi walikuwa wananitafuta. Walikuwa wameambiwa mkimuona mnakamata tu mnaweka ndani. Hata kama hana makosa, kamata tu weka ndani. Na mimi nikakamata na shetani nikapelekwa kwa hiyo mama. Mtu mwingine alinielezea, mama mwingine alikuwa rafiki yako akaniambia kuna mama anakuaga na dawa mzuri sana. Huyu kumbe ni kama kidoli. I wish ningejua hata mimi ningetengeneza na kidoli na waita watu kujeni. 200. Una imagine 200 na mkidoli kamote kametoshana kama ile ya kiberiti 200,000. Sio mtu ni tajiri. Lakini they live a poor life. Alinikalia hapa. Acha kuniangalia na macho ya huruma. Kimama kinaona. Si kama mwingine naona. You know this, when diversion comes in your life, it diverts. Now Jacob, he became to be known Israel, while Esau became Edomite. Wale watu wa Edomu, wale ambao walikuwa maskini, watu walikuwa wabaya. Because a curse continued to follow. Because God had said, one I hate and one I love. Ask yourself, could it be the problem you are going through is because of a generational curse? Could it be that whatever that happened, there is a short change? Kuna kitu ulibadilishiwa. Maana wakati Esau baba yake alikuja akamwambia, ukichoka na hii maisha, ukichoka. Damwe ndiye nego shajerio. Hakumwambia kuna mila kwa itafanyika. Hakumwambia utaenda kwa Waruinge mila kwa ifanyike. Ukichoka, that life you are living, things will change. Ukichoka kutegemea wanaume, things will change. Ukichoka kununua miujiza, things will change. Ukichoka kukaa katika madhabahu ya waganga na warogi na Illuminati na Freemason, things will change. Therefore, there is one thing that you must do for you to succeed in life. Kuchoka. Kolega. Kwa ni danoga. Hii mzigo lazima niweke chini. Hii mzigo. Si kuenda kwa pastor, si kuenda kwa prophet ya kuprofesaie. No, kuja kwa prophet aachilie baraka. Mimi niko hapa niachilie nini? Nimebeba baraka. Enda ulize mama yangu atakwambia mimi nilitoka kama nimesimama hivi. Wewe ulitoka kama umeinama, mimi nilisimama hivi. Nilitoka na miguu. Kama niko na chain kama hiyo, lakini ni nyama. Utako. Yes. Wewe unaweka chain za mbao. Mimi niliweka chain ya nyama kutoka kwa mwili wa mama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, nimeenda jela mara 50. Mara 50 ngapi? Wewe mudo na kukugidhiruka huko tidara Yesu yako. Nimeenda mara 52. Wamenipiga risasi 12 life hivi. Wameniwekea sumu lakini nimekataa. Wameninyoka pana 2 nikakanyaga mashini kini kimabati kinakaka hivi. Sasa unakanyanga padi na padi. Sasa wanahagorani ya hivi kibati kinakarukana. Sasa unaenda hivi inakata. Mashini ikakataa. Na mashini ikikataa hakuna kurudia kwenda nyumbani. Na siku hiyo ndio nilikuwa najenga nyumba yangu ile naishi sasa hivi. Nikienda kunyogwa ndio nilikuwa najenga nyumba nikiwa ndani. Nilikuwa na pesa mingi kuliko nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. There is one thing that you must understand. That when God decides to bless you, you must be ready for the blessing. When God decides to bless you, you must be ready for a move of a blessing. There is a move. You must initiate a move. It does not matter whether you are umeokoka. Kwani Abraham hakuwa tajiri? Who is the father? Who is so rich kuliko Abraham? No, alimuona kukira Abraham. But he knew the move. He connected himself with the plan of God. There is a plan of God in you. There is a plan of God in everything that you do. When you came to this world, the Bible says before you were born, he knew you. Before you were born, he consecrated you. Before you were born, he anointed you. Before you were born, he made you a king. Before you were born, he made you a queen. You are not an ordinary person. You are a powerful person. Had Jacob known that his brother is a curse, hangeenda hata kuata, angemwambia chukua chakula na uchukue hiyo ingine na hiyo ingine uende. He could not have suffered. I may suffer for 7 years, another 7 years, and a slave in kwa ango yake. Is that what you are going through? Is that what you are going through? Ask yourself, why the suffering?
Umesafa hivyo kwa nini? Yet you go to church, yet you profess the Bible. Hata Bible unabeba kubwa kuliko kichwa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakutana mtu haendagi kanisa ndio anaendesha gari kubwa. Because somebody sold his soul to get what he is getting. Until uchoke. Kuchoka si kuokoka. Kuchoka ni kuachana na tabia mbaya, na vitu vibaya, na mizigo michafu. Then you lift yourself higher for the blessings. When Jeremiah was being blessed, was a young man. Akaambiwa na Mungu, waza aende ukafanya kazi. Naye akaambia Mungu, namna gani? Mimi siwezi. I'm still a young person. God came back to him because this man had been consecrated. This man had been put aside. This man was ordained before hata hajaliwa. You are an ordained person before you are born. You are a business person before you are born. You are a king before you are born. You are a queen before you are born. You are what you are supposed to be before you are born. So the struggle you are going through is because you misplace yourself to understand barabara yako ni gani, because ya ujuaji. For 14 years a man worked for a woman. 14 years worked for a woman without having to understand sheria na tabia za hii boma. Ni wezi kwenda msichana wa kwanza kabla wa pili kabla ya kwanza yende. For 7 years blinded. That is what you are going through. Jeremiah wakati alisema mimi ni mtoto, Mungu akakimbia akamwambia wewe usirudi kusema ni mimi ni mtoto. Akaguza mdomo yake akamwambia nenda kani akanwa gaka na nyamazisha hii mdomo. Where you are not a child anymore. Where you I will send you will go. What I will tell you you will say. Ni wapi alienda college ya kufundishwa kusema? Ni mdomo ilikatazwa. Guza ulimi yako. Abia mdomo. Abia ulimi. Wacha ujinga. Abia ulimi. Abia ulimi. Wacha ujinga. Because you are rich. Nobody was born on earth without his own. Nobody is in this world without your piece of land. Nobody that is on earth without your riches. Pesa zako ziko, kila kitu chako kiko. It is only the connection. Danieli wakati aliomba vitu zake ziliteremuka. But for the next 21 days vitu zake hazikukuja until the angel came. Until who? Remember, mizigo yake ilikuwa imebebwa bado na malaika anaitwa Gabriel. Lakini ilibidi Michael akuje asaidie Gabriel kufikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daniel sustained the fire by continuously fasting so that the angels kule biguni wakaona mzigo itafika. Michael akaambiwa kwenda chagulia wagalie. Could it be vitu zako zimehanga hapa tu, zimeshikiliwa na mfalme wa Persia? Could it be utajiri yako yote iko hapa tu, imeshikiliwa na mfalme wa Persia? But because you bought a birthright of a cursed person, that is why you cannot be able to detect or to know what is happening around your life. Because watu wanakuambia hata kuna mama mwingine nimemuuliza umepaki gari wapi? Kuna mama niliuliza hapa chini. Umepaki gari wapi? Akaniambia nimekuja na matatu. Nikanyamaza tu, nikasema hivi. Kai, ndio wewe nimemuona. Nimekuja na matatu. Kai, ndio kisha maneno yake etile. Ndio maidhikiri wewe boto bike wezi beba keti. Wanasemanga hatuendi huko. Sasa keti kikuja kikia unaambia vijana nendeni muonyeshe hiyo mama mahali ya kupaki gari mzuri. Anakipita hapa naambia vijana nimepaki vizuri, nimeweka hata nimeacha pale kwa petrol station, nikasema wanioshe yake hiyo gari. Lakini keti amebeba sura ya utajiri. Amebeba kila kitu ambacho kinatakikana. Ako na kila kitu, sura, maumbile na kila kitu inaonyeshana this man or this woman ni a blessed man. Lakini outside Esau mtupu. Nithina mutheri. Arahena ni atigite gari petro ine gethambio. Na kana moto bike si gato ige mwene unekeire na kuisha kwa busoba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ambia mwenzako I'm rich. It's only hapa sija connect. These things does not come from heaven. They are here. In the book of Genesis, chapter number 1, verse number 6, 27 and 28, and God akawaambia, let us make a man who looks like us. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us make a man who looks like who? Like us. So man looks like who? Like God. And then when he made man and a woman, they were happy. And the Bible says, and God was alisikia vizuri. Na ile wega ni kuona mutumia toyo kiokira na goko. Nuna kinya mutagi hiki akiona kitu kiega kayake kena Mungu akafurahi kuona kitu ametengeneza. He was happy. God was happy. God is happy with you. Tell your neighbor, God is happy with you. Wachana na hawa wanakuonea wanakuambia ati hufai karadhi. Wachana na hawa wanakuambia sijui nini wanakuonea. God is already happy with you. So you're not supposed to cry here on earth. You are carrying the image of God. Number 1. Number 2, God is happy with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3, once he created them and he was happy and he gave them some instructions. Akamwambia, be fruitful and multiply. So you have already a seed to multiply. Because you can never be fruitful and multiply if there is no seed in you. You are already a seed. Tell your neighbor, I'm a seed. Yes. And what went wrong? Mwambie sasa kama wewe ni seed. Mwambie kama wewe ni seed, what went wrong? Simuongee mimi naongea na watu kama wewe ni seed, what went wrong? You are not germinating. Na unaniambia hapa ama seed. So what? Unalia shida hiyo yote masikini yote imekutaba kama jagadi. Sasa unamwambia ati ama seed and you are still poor. Hakuna matunda hata moja inakuliwa kwako. Hallelujah. Alafu akamwambia the other instruction, akamwambia know this, have dominion, dominate. You got the power to dominate anything. You got the power to say and it happens. You got the power to say and direct. Akamwambia dominate, and number 2, subdue the earth. Kanyaga. Na akamwambia vitu ziko kwa hewa ni zako, ziko kwa ardhi ni zako, ziko kwa maji ni zako, kula venye unataka, but kanyaga, subdue. Kuja hapa kutuzubua na shida. Pastor hoera. Ni thina kwa guhitanite kwa kwena thina. Ni adire kedo andike. Ni dige kohoera na thina. You have the power. You got the power to subdue. You got the power to sit on it. You got the power to dominate. All these things are under you. But there is one thing that happened to you, Jeremiah 22 verse 29. Oh earth, write this man down as a man who is childless. Why? Coniah was a misbehavior. He misbehaved. And he was cast. And the land was told, write this man down as childless. Write this man as a man who will never prosper in his days. Jeremiah 22 verse 29. So somebody somewhere decided to make you poor. Because you went and mukaigiana na wao akakuhusia poverty. Ukanunua. Jacob suffered, not because he deserved to suffer, but because of his greedy. He was greedy. Mwambie mwenzako, kutoka leo sitakuwa greedy. Sitakuwa greedy. Mwambie tu sitakuwa. Mwambie na kihuruma, mwambie tu na kihuruma sitakuwa greedy. Ukisikia dhoni kidogo sitakuwa greedy. Kumbe mnakuwa greedy hivyo. You only need to understand yourself. You only need to understand that you have a calling. You only need to understand that you are a Jacob man who was blessed. You only need that you need to change your name to Israel for you to be blessed. That is all you need, not prayers. When Jeremiah decided to say, I cannot be able to do so, God came to him because he knows this is my seed. He touched his mouth. From today, never call yourself a youth. From today, wherever you'll go, I will send you. Whatever you'll say, it's me who will be saying in you. Akamwambia in verse 10 that, see, today I have set you against nations, against the kingdoms, against to overthrow, to destroy, to dismantle, and again to build, because you got the power. Kutoka hapo tumeongea yote. Kuna mtu ameenda kanisani kuombewa? Hawa watu nimetaja?
Kuna mmoja amewekelewa mkono na pastor, kuna mwingine amepanda bego. Hallelujah. Kuna mtu amevujiwa madhabahu. Jeremiah was told you got the power. See, today I've set you against nations and kingdoms. See, today, me, God, I have set you against nations and the kingdoms. To do what? To uproot, to destroy, to dismantle, to overthrow, then to plant and to raise. Where is my pastor there? Kuna pastor nimeambiwa, see, today I've sent you to my pastor. No, you got the power. That is why aliguzwa mdomo yake. Because it is your mdomo ambayo imekufanya that stupidity you have in your head. Tamakadiki hota. Marokire maraje tira wira yi. Atethie mo pata ni ndari gwaterere. Gutiga ciana nao. Ni wira mwega yi. Na ndari gutiga ciana nao. Kai ni ndaki kafai kare. Togocaria wira ungi. Buzi wewe. Kwani wewe unajua kulea watoto? Wewe hapo umefika, wewe ndio umefikisha. God has opened the door for you. God has created a way for you. God is prospering because God says that I am going to prosper you from one level to another level. I'm going to lift you from one level to another level. And then you will overcome the world. Where did he tell you that you're going to sit on one session? God is creating you. In the book of Deuteronomy 28, anasema, when you will hear and obey the voice of God, when you just hear, not nothing, sio kwenda kupanda, sio kwenda kujenga magorofa, sio kuokoka. When you will hear and obey the voice of God, I will raise you higher above every nation. When you are raised above every nation, anywhere you go, you conquer. When you are raised above every nation, you are getting a blessing. And the Bible says, continue to say, that when you obey and live and walk according to the voice of God, the following blessings shall follow you. You will not go looking for the blessing, they will follow you. But look at today. You came here to look for blessing. Sababu ndiandika kesho Sunday is a miracle service. Amen. Mpaka hapo ni watu wangapi umepokea miracle yako? Ndio tumkono kama mpaka hapo tumefika. You already have got your miracle. Haya, weka mkono chini. Mpaka hapo tumefika. Nani yako na pesa ya kununua miracle? Hiyo sitawaacha, nitabeba tu. Si ulikuwa umelete. Bwana Yesu asifiwe sana. Then after Jeremiah realized that this is what is given to me, he used the mouth to command. Moses, when they were crying, because the way you cry, because the enemy were coming, my enemy walikuwa wanakuja, and Moses was confronted by the people that he was leading. Wakamwambia kule Misri uliona hakuna kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Moses alipoangalia kaangalia kweli, everything is working against us. The enemy is here, is coming. On front of us there is a river, a huge one, and we are going to die. Hata yeye akaanza kulia. God came to him akamuuliza, why are you crying? Why are you crying? Ask your neighbor, why are you crying? Because everything that you need is in your hands. Everything that you need, you don't need to struggle. Well, the blessing that you need is within you. The car you need is within you. The business you need is within you. The marriage you need is within you. Mungu akamuuliza, why are you crying? You're crying like the people you are leading. Why are you crying? Ati kwa sababu shida zimekuwa nyingi. And God asked Moses, what do you have in your hand? What do you have? Because God could see this as a fool. Huyu ni mjinga. Nimempatia hii fimbo amebeba ni ile aliangusha chini ikakuwa nyoka ikameza nyoka zingine. The life God gave you when alikubariki, it is the same you who was blessed and can be blessed again. You don't need a miracle. You need to reorganize yourself and ask yourself, what did I do that time? Retrace your tracks and know, where did I lost it? Where did I? Wapi nilipotezea? Because here, kama Mungu alikuwa amenipatia mbuzi 6, lakini ziliondoka. Kwa nini Mungu akanipatia zikaondoka? There is something wrong. And Moses kubi alikuwa na fimbo, akamuuliza, what do you have in your hand? Akamwambia niko na fimbo. I think Mungu alimuuliza kakelimu geki utani na hakili. Si hiyo fimbo ndio ilimeza nyoka?
Si uyaguse chini imese, hata watu wameswe. Kwani nyoka na watu wana bunduki ni gani? Hata si askari anaogopa bunduki, anaogopa nyoka. Akamwambia angusha, koga maji kapasuka. Ukuta ikafanyika na ukuta ikafanyika. Watu wakapita. He had the power. You got the power to transform your life. You got the power to say, I won't be poor. You got the power to say, I'm going to be rich. You got the power to say, I have the power to subdue the earth. You got the power to say, I have power to dominate. You got the power to say, I have power to multiply and excel. You got the power. When Jacob was asked, what is your name? He said, I'm Israel. That is when his life changed. Change your name. Change your name. Change your name from being Esau, from being a Jacob, a swindler, and let God walk in your life. Let God make you what you are supposed to be. There is no miracle that will come for you to become rich. Hata ukiwekelewa miguu na kichwa na mwili na kila kitu. There is no miracle that will make you rich. You are the miracle. Tell your neighbor, I'm the miracle. Yes, I have the power in my tongue. Mwambie, I have the power in my tongue. Just confession and say, I am Jacob, and God will change your life and you'll be blessed. Na nimemalizia hapo. Mwambie semeni amen. Hallelujah. Nimeona watu kadhaa wanataka kulia. Hebu lieni tu machozi tu kidogo, lieni tu machozi tu kidogo tu. Shikeni sadaka zenu mulete hapa. Kama mnataka kubarikiwa, wekelea sadaka hapa. Na mulete haraka haraka ndio tuende hiyo next level. Na mtoe pesa mzuri. Nimehubiria matajiri. Si mmetajirika, nani hakutajirika sahi? How many of you have felt that my life has changed today? Umerealize it is kube ni mimi. Kube makosa ni mimi. Inua mkono juu, angalia. Si mimi matajiri. So these are millionaires. I'm telling you, by the end of this year, if you apply this, you become a millionaire. And please, I want to walk with you. I want to walk. Usikuja hapa kama wewe ni wa miracle, don't come here. This church is not for miracles. Miracles will come by themselves. I don't need to touch you for the miracle to come. Because miracle is a small thing. I need only to walk near you na mambo yako inabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. So do not base your faith on miracles. Base your faith on the word of God. Because the word of God will set you free. Leteni sadaka. Nyote simameni mulete sadaka, wacha kuangalia watu. Mlikuja kuchukua miracle. Nunueni miracle. Weka hapa ndani. Nunueni miracle hapo ndani, ukiweka hapo ndani. Hata kama ni shilingi moja uko nayo, kuja weke hapa. Everybody nimesema. Weka hapa kwa kikapu, hapo kwa kikapu. Weka hapa. Yes. Nenda wapi wewe? Yes. Sure. Giginya na ginya kinya hau. Wekelea haraka pesa, mnafungua njia. Mfukulia wengine. Yes. Na ni kwa nini Wakristo wanaekelea pesa na wanaangalia na kwingine? Na amekuja noti ni kama ya Mugaga. Atasimu. I'm a rich man. Kupenda kuweka msupui. Vukulieni watu njia, wewe. Tengeneza njia, wewe ni washa wako hapo. Wengine patieni hapa, fungua hapa, tengeneza barabara hapa. Tengeneza barabara, wengine kuja hapo. Tengeneza hapa straight. Huyo mama mtoto. Tengeneza barabara. Vuruta hiyo kitu. Wako wapi wa mama wa hii kanisa?
Kuna watu wanaitanga marastafari, huyu kule ametaka anasema emancipate yourself from mental slavery. None but yourself can free your mind. It is you to change. Badilisha jina. Badilisha. Unapowekelea sadaka zako hapa, sema nimebadilika leo. I will never be the same again. Goigua. Kuja nisalimie Goigua. Habari gani? You look handsome. Wale ambao wanatazama kule ng'ambo, huko Amerika, huko Australia, huko UK, huko Germany, uliuza birthright yako kama wewe ni citizen. America, you are there by paper. Kenya, you are born. Tafuta jia urudishe your birthright. Mwende muulize miguu ameteseka miaka gapi Canada. Alisema I'm not boarding na akabod because you become landless. The ownership disappears. Some of us, we are facing these challenges because we have been swindled. Our life has been swindled. Tusimame kwa miguu yetu. I want us to worship. Tujipeleke mbele za Mungu. My brother, tujipeleke mbele za Mungu. Tell God, I have known I was the problem. Mwambie tu, I have known ni mimi nilikuwa na shida. I need back my birthright. I need back my dignity. I need back. Mwambie Mungu, I sold my dignity. I sold what is supposed to be. That is the reason you are suffering. That is the reason you have been rejected. That is the reason the soil have rejected you. That is the reason you sold your soul. Pana uko juu. Kuna mtu mwingine ambaye uko hapa, unangetaka kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. You want to receive Jesus back. You have realized my life has never been the same again. Alice, my life has never been the same again. My life is a tattered life. It's a hopeless and useless life. I want Jesus into my life. Lift up your mkono yako, not mkono wako. Ungetaka umpokea Yesu aingie kwa maisha yako because you've been living a tattered, a hopeless, a useless life. That you need a reconnection. Lift up your mkono yako. Inua tu mkono juu useme I need this Jesus. I need. Ule unataka ku receive Jesus back into his life. Kuja mbele, kujeni mbele tu hivyo umeinua mkono. Kujeni tu hapa mbele. I want to connect you with the power of God. I hope this thing can be chairman. Inua tu mkono. Kuja tu wale wameinua mkono. Kujeni tu niwaombee kwanza ndio tuingie kwenye maombi ya kufungua because mutatoka hapa liberated people. Panda huko juu, panda tu juu. Just kuja tu, panda tu kabisa, panda juu. Wapigieni makofi wanapokuja. Wapigieni makofi wanapokuja, wapigieni makofi. Wapigieni makofi. Nzanani hizi? Who's the owner? Shika. Kana hizi. Toa kabisa. Wakuje tu na uzubiri. Come. You want to receive Jesus. Unataka connection of Jesus Christ again. My brother, you need Jesus. Yes. I know you need Jesus. Yes. Karibu sana. Pigieni makofi. Kuna wengi hapo. The life that you've lived is not a good life. It's not a genuine life. You need this touch of God. You need this touch of the salvation. Being reconnected back. Nikuuliza tu, who is you? What is your name? Uniambie mimi ni Jacob, nikubadilishie jina, nikupatie jina ingine mpya. Kuja tu hapa mbele tu. I'm waiting for you. It is still
you have the opportunity to receive Jesus. You have the opportunity to regain your dignity. You have the opportunity to regain your birthright. Come back here. Just join them here. Join them here. Join them. Put your hands together for them. Put your hands together for them. Unajua kwa kweli, in me I have a disconnect with God. In my life there is a disconnect. Yes, I've been going to church, but there is something that disconnects me. Come forward too. Just regage yourself. This is about your soul. This is about yourself. It is not about your neighbor. It's not about that sitting standing against next to you. It is about you and the salvation. It's about you and God. It's about you receiving the power, the anointing of God. It's about you. It's not about that person. It's not about your mother. It's not about your brother. It's not about your cousin. Angalia huyu kijana amesema how they have been recruiting people. You don't know whether you are one of those that have been recruited. Just come forward. Njoo tu hapa mbele. God loves you the way you are. That is why he brought you here, so that he can change your life, so that he can speak into your life, your business life, your life be changed, be transformed. I'm still waiting for you. I know there are many people here. Unajaribu kuinua mguu yako, naona watasema namna gani. Don't worry about them. I was bad than you. Nilikuwa mtu mbaya. I was a bad person. I was a dangerous person, but I received Jesus. Nobody forced me. Jesus spoke to me. And I was walking and Jesus came to me, akasimama mbele yangu. Kwa sababu hakuna muhuja, hakuna preacher ambaye angesimama mbele yangu. Nobody. It's only Jesus. The Jesus I'm preaching to you. The Jesus I'm telling you, he changed my life. He changed my life completely. He turned me. I am what I am because of this Jesus. I am what I am because he has made me. He has molded me. He has transformed me. I couldn't be alive. All my friends that I was with, all of them, they are dead. Nobody's living. Nobody's living to share what I'm saying tonight. I wish they got this Jesus. Their life would have been this different. They would be living. They would be preaching like me. Maybe this is a call for you because you don't know after from here what is going to happen to you. Just come back to Jesus. He's the only solution. He's the only way. He's the only move towards your next move. The connection. I'm telling you, Jacob struggled with the angel throughout the night, only to know this was an angel who he really needed for his life to be transformed. He needed that one word. What's your name? Jesus is asking you, what's your name? That is what he's asking from you now. That is what he's asking from you. What is your name? You want to know the identity? Just come forward for your name to be given back to you. He will change your name from Jacob to Israel, a father of nation. I'm still waiting for you because I'm told there are several here. I'm told there are several here. Just break the chains. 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 Just make a decision, a bold decision, and break the chains. Vunja minyororo, vunja minyororo. Just break the chain. God is with you. God is blessing you tonight. God is turning around your life tonight. God is transforming you tonight. He's making you, bringing a new life unto you. Break the chains. Break all the chains. Come forward, brother. There is power in the name of Jesus. Say there's power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody say, power. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain. Hallelujah. Break every chain. Break every chain. There is power. To break every chain. Break every chain. Break every chain. I'm told I can hear the voice from heaven. I can hear the voice from heaven is telling me there are 3 daughters here of the kingdom, and God is planning to change their lives today, and they are still struggling
with, can I go? Can I not go? Can I go? Can I not go? The three daughters of heaven, and you have a kingly anointing upon you. That's why you face a huge struggle over your life. God is reconnecting you with your destiny. Just come forward. God is reconnecting you with your destiny. There are three. One remaining. One remaining. Just come forward. Just come forward. He's calling. He knows you by your name. Break every chain. Break every chain. Break every chain. There are 4 brothers here. There are 4 brothers. Right now, miguu yako inawaka moto, unashindwa kuinua juu hivi. Umejaribu kuinua, it is not working. It is not working. But break every chain, because you have a destiny today with your God. You have a destiny. You have a destiny today. It is here. That is why you are brought here today, because God wants to use you in a mighty way. God wants to use you in a mighty way. You've been contemplating, one of the brothers has been contemplating to kill himself. He knows you by your name. And they brought you for this day because this is the day of your salvation. Come forward, my brother. Come forward, my brother. Don't try to argue with yourself. I can see you are trying to argue with yourself. Can I go? And something is pulling you. Miguu yako inawaka moto, ni kama kuna vitu vinakudunga huko chini. Just come. I know you by your name. Just come. God is here because of you. Because a special anointing has been released upon your life. I'm waiting for you. My brother, come. My brother, come. There is another one. There is another one. There is another one. Come, my brother. I'm waiting for you. I was like you. Nobody wanted to be associated with me. Sometimes I visited people and they would run away from me. I remember one day niliingia kwa matatu za Ngong, gari watu wote wakaruka nje because they feared for their lives. I would not, singeweza kuingia kwa matatu mchana kwa sababu hawangekubali kunibeba. Nilikuwa natembea mguu mpaka pale City Mochari hapo juu ndio nibebewe na matatu, because no matatu was ready to carry me. And one day matatu niliingia, walijulia niko Karen, ni mimi, waliingia police station. I had to be escorted home by the police because I was a reject. But today everybody wants to talk to you. Your life will change tonight. I'm waiting for you, brother. My brother, I'm waiting for you. My brother, you came with a relative. You are not alone here. You came with a relative. I'm calling you, my brother. You are with a relative here. I surrender all to you, Jesus. I'm waiting for you. Na ninakukosesha amani mahali huko, lazima ukuje. Because if you don't do what I'm telling you now, you are headed somewhere not good. Lift up your hand. We lose this brother. Lift up your hand. Inua mkono yako tu, aachiliwe. Sema achiliwa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achiliwa. Kwa jina la Yesu. Achiliwa. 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 Kwa jina la Yesu. Now, my brother, come forward. My brother, I'm waiting for you. You have a future and a bright destiny. I'm waiting for you. My brother,
You're the brother? Yes, come. Pigieni makofi. I surrender all to you. Everything I give to you. Oh, I surrender. Another brother. If you're a man, touch you. Guza moyo wako. Guza tu moyo wako. Kama wewe ni mwanaume uko kwa hii nyumba, guza moyo wako. Kama unasikia moyo unadunda tu, kuja hapa. Ni wewe. Guza tu moyo, unasikia kuna kitu kinakuwa it is moving very fast. You are needed here. God is rescuing from death. Ni mwanaume. God is rescuing you from death. Your heart is beating like. Guza tu tena usikie kama ina beat. Very fast. It is like a pump of water. I'm counting 1 to 3. Then I'll close this chapter. 1. Come forward. 2. Come forward. 3. All along I've been waiting for you. This is a man I've been waiting because this is a man of destiny. Come here, my brother. This man is a man of destiny. Mukiweza mupige selfie na huyu mwanaume. And keep it. Testimony. Mukiweza piga selfie. This is the man. I didn't want this. I was looking for him. Bwana Yesu asifiwe sana. Lift up your hands. Can you lift up your hands? Say a word of prayer to them. Say just a prayer for fungulisho. Say a word of prayer. God, I thank you, Father. I thank you, Jesus. Wonderful God. I praise your name, God. I praise your name, oh Jesus. I praise your name because of these souls. They have come back. They had sold their souls to the devil. They have come back because they want to see your kingdom. They want to see your favor. The way you turned around my life, God, turn them around, turn them around. It was just a one single touch that changed me. It was just a one single touch that made me to be what I am. You came to me when nobody would have come to me. You came to me and rescued me from the hands of the people, my tormentors. You came to me and rescued me from people who wanted to jail me. You came to me and rescued me from the people who wanted to hang me. You changed my life. Father, I know you are here today to change their lives. I know you are here today to make them a different people together. I know you are here so that their life will not be the same again. I know you are here today because you love them. Because you love them. Because you love them. I know, God, you are here because of the salvation. It is just I surrender all to you. Surrender to him now. Surrender to Jesus. Surrender to Jesus now. Surrender your business to Jesus. Surrender everything to Jesus. Surrender to Jesus. Surrender to Jesus. Surrender to you, mighty Jesus. Everything I give to you. I surrender. I surrender all to you. Everything I give.
surrender all. Everything, everything I give to you, holding nothing. Hallelujah, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. Hallelujah, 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 Lord. Sante Yesu, Sante Bwana, Sante Yesu. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba, Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba, Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Macho yangu nayainua, unibadilishe, unibariki. Baraka yako, oh, hazina huzuni, ni za kudumu milele. Amina. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, usiponibariki. Ukabadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake ni kubarikiwa. Nami naomba kubarikiwa nawe. Oh Baba naomba kubarikiwa
ninapokutazama utaninua, ninapokutazama utanibariki, ninapokutazama sitaogopa kamwe. Nami naomba kubarikiwa nawe Baba, naomba Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki Baba. Mimi naomba Baba, naomba Bwana kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Oh Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kũria, watua kũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kũria. Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ, rathimĩra wĩra wa moko makwa, ya gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathimĩra wĩra wa moko makwa, ya gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ. Jabez waciarirwo, aciari make mũtuarwo, menakĩrĩra njenjeria rĩtwa, na ũnjehererie ruo Ngai ũrathime, ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa, tũina ithuothe ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno, ihana ta irema itienyenyekaga,
waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndakuhoya ũndathime rĩngĩ ndathime wĩra moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũthararũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra. Inua mikono yako juu, kuna baraka zinakuja. Wale watu wote walikuwa kwenye kifungo cha Esau umeachiliwa. I can see it coming. I can see the power coming from heaven. Wale wote walikuwa kwenye jina la swindler, they are being set free now. You're being set free now. The spirit of poverty is leaving you now. The spirit of rejection is leaving you now. Inaondoka, ndio hiyo inaondoka. The spirit of stagnation is leaving you now. The spirit of limitation is leaving you now. Inaondoka. The sin power over your life is leaving you now. Is leaving you now. Lift up your hand. Lift up your hand. Lift up your hand. Inaondoka. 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 It is coming out. Spirit of stagnation out. Spirit of limitation out. The spirit of suffering out. The spirit of rejection out. In the mighty name of Jesus Christ. The spirit is out now. It is going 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 out now. Inaondoka. Inaondoka. It is out now. It is out now. It is out now. You will not serve again. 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 Kuna watu nafunguliwa hapa. Can you remove the shoes? Viti. Mwondoe muziki kwa nyuma. Mwondoe viti muziki kwa nyuma. Ondoeni viti zote. Zote ziondoeni. Quickly, everybody become an usher. Everybody become an usher. Alafu make sure your wallet, your simu yako iko sawa, kibeti chako kiko sawa. Come here. Yes, come with that. Come with it. Wake it up. Get it to have. Yes. Touch my shoe. Just touch it with your hand. With your hand. The gift of evangelism is coming to you. You will take the gospel to the international community. Your doors for the gospel into the international world imefunguliwa. Ndio inakuja. May God make you succeed where even your relatives have failed, where even your classes have failed. May the doors that they locked against you come here. All the doors they locked against you alive. Touch it. Yeah. There's a huge power that is coming upon your life. There's a huge. I want you to be silent a bit. I want you to close your eyes and lift your hands up. There is a wave of power from heaven. Angel Michael is here to rescue. He has come. He has come. He's touching every one of you. He is touching every one of you. Angel Michael, because the king of Persia had captured what God gave you. You are being set free now. Lift up your hand. Remain silent as
The wave is coming. The wave is coming. I can feel it. I can feel the power from heaven. It is coming to you now. It is coming. Take it now. It is over now. It's coming now. It's coming now. It has taken the entire room. It has taken the entire room. It has taken the entire room. This has taken the entire room. People watu wanaachiliwa. Minyororo inakatika. Pingu zinakatika. Power is coming. Power. Watu wameanza kutravel. People are traveling abroad. People are traveling. Manyoka zimeshikwa. Uchawi imekuwa arrested. Waganga wameshikwa. Wamekamatwa sasa. Wamekamatwa. Waganga wamekamatwa. Waganga ndio hao wamekamatwa. Uchawi na hilisi, usherati imekamatwa. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh inase. Yatalala bose keterere bosheteri andololo. Oria mama reketerere boshetenderelo. Rekatia robo sherere mosai kelako. Osayara namaseterere. Oh yes, waganga wanakamatwa. Waganga wanakamatwa. Wachawi wanakamatwa. Waizi wanakamatwa sasa. Anga ya wachawi na wawizi imekuwa arrested in the mighty name of Jesus Christ. You will not escape today. The power, the demonic power has been captured now. Imekamatwa. Every demonic arrangement in your life has been arrested now. Somebody help them. Help those people who are under the influence of the Holy Spirit. Help them. Kule nyuma, kwenda kule nyuma. There is something happening around there. There is something that will be happening. The angel is there. Michael is there. Michael is setting people free there. Anafungua watu pale nyuma. Pule nyuma watu wanafunguliwa, wamefunguliwa. The power of the Lord is coming now. Is coming now. Inakamata kila kitu. Uchawi, Illuminati wote wanakamatwa. Waganga wote wanakamatwa, wanashikwa. They are being arrested. They are under arrest. There is fire. Nikisema one unasema Jesus. 1 2 3 4 5 6 7. Everyone is free now. Yes. Pigeni Yesu makofi. Pigeni Yesu makofi. Yes. You came here, you were sick. I want you here. Ulikuja hapa ukiwa mgonjwa, kama kuja hapa. Haraka sana kimbia. Kama uko na cancer, today nasikia kuna the angel that heals cancer ako hapa. If you have a relative who is sick of cancer, kuja hapa. The angel that heals cancer, the spirit that heals cancer, yuko hapa. Any other disease, just come forward. Any other disease, come forward. Oh, the Lord Jesus. Somebody, chairman, stand here. Simama tu hapo. Chunga hizo mabasi. Chukua ibagi ya mtoto. There is power, wonder-working power in the blood, I want the blood of Jesus. of the Lord. Oh, yes. Jesus. Wonder-working power in the precious blood of the Lord. Oh, there is power, wonder-working power in the blood
deliverance in the blood of the Lord Jesus. There is deliverance, deliverance, wonder-working deliverance in the precious blood of the Lord. Oh, there is power, wonder-working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lord. Oh, there is anointing, wonder-working anointing in the blood of the Lord Jesus. There is anointing, wonder-working anointing in the precious blood of the Lord. Oh, imo nguvu ya ajabu ndani, haleluya, wa Yesu. Imo nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Oh, imo nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Damu ya Yesu, imba damu ya Yesu. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, imba damu ya Yesu. Damu ya Yesu husafisha na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Asifiwe. Ndiposa tunaimba haleluya. Ndiposa tunaimba haleluya. Ndiposa tunaimba haleluya. Asifiwe. Na nguvu za shetani zimeshindwa naye. Oh, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Haleluya, asifiwe. Na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Na nguvu Iko na stroke. Iko na 1 year. 1 year na stroke. Pande gani? Pande gani? Uweze kufanya kitu? Uweze kushika kalamu? Nishike kidole yako. Shika hii kidole.
Wacha story mingi. Shika kidole. Shika kidole yangu. Shika kidole yangu. Shika na nguvu. Shika na nguvu. Shika. Shika vizuri. Shika. Shika. Stroke. Hauna mamlaka kwa huyu mama. Kuja tena. Kuja. Sasa shika. Shika vizuri. Shika. Sasa tena umekunya pombe. Tena umekuwa mlevi. Shika sasa vizuri. Shika na nguvu. Stroke. You are powerless. Bring her back. Bring her back. Nipatieni kalamu. Bring her back. Stroke. Ulete. Shika na nguvu. Yes. Stroke. Nakwambia stroke. I'm talking to you now. Find your home. Get out of her life. Bring her back. Weka hiyo kalamu hapo chini. Shika. Chukua kalamu. Amen. Eh? You want to write? She want to write? She want to write? Amen. Andika jina yako. Unaitwa nani? Eh? Andika Royce. Lo. Ameandika. Neigongona lele moyo waota te como inera tuegobo kaebota gaiwito kaebota ore atalie eboshanga ere moya waota te como inera tuegobo emboshanga iwito tuashinaga togetwara magogo na matina mbele yake togekongo yagera Toreore, totire na igai leo kombo kai motae gai wito kai motae ore atairie embosha gai wito nei gongona tuegobo kai motae kai vito kai motae ma kai motae ora talie embosha kai vito nei gongona lere moya waota te como inera najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mimi najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu, kwa afya yangu. Najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu, kwa watoto wangu. Najua Bwana anatengeneza njia
njia kwa ajili yangu. Oh, mimi najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Oh, mimi najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, mambo yote yanawezekana, yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, tukiomba yanawezekana, yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, tukishindwa yanawezekana, yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu yote. Anasema kuna nini? Unasema hakuna? Yeah? Aliambiwa kuna blocked tubes. Yeah. Wapi? Unasikia uchungu? Funga maji, ndio kuna kaji. Tube. Nasifukua. Tube. Jesus name. Jesus name. Go and test tomorrow. Tube yako. What was wrong with your stomach? Ni mawe? Yeah? Imepungua kidogo vile ilikuwa. Ni nini? What's the problem? Niliambiwa niko na maji. Uko na maji? Sasa imejaa kwa tumbo. Nataka uende uoge pale. Kuja simama hapa. Simama hapa. Nyosheni mikono yenu hapa. Maji toka. 1 2 3. Iyo, toka maji. Toka. Toa hiyo maji yote. Toa hiyo maji yote. Toa yote. Toa maji yote. Toa maji yote. Kuja. Sete yarina masete tiribosha. Sete yarina masete tiribosha. Oyoleta inya nane kiongoro yakwa. Eyoira ekeno nekumenya denawe wemodo. Oh igoro Shangora yakwa nishikia otire tigora jaragerio agatere modeme ke kaga
nacio nĩ ndathime rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmaithũragĩria ithoma kũmenya njiarwa ciao ciothe nacio nĩ igũrũ wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa waonirie ngoro yakwa gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani ĩnina nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte igũrũ. Inua mikono yako juu sasa. Kumekuwa usiku, si ndio? Yes. Bado Tuendelee kuworship mpaka saa ngapi? Wale watu wa Girigiri wa Nanyuki wako wapi? Nanyuki team. Nanyuki kujeni. Nishawashughulikia, si ndio? Kujeni. Ndio mkitaka kuenda muende, acha tuendelee kuabudu. Yes. Mode. Tuendelee basi. Unatu mikono yenu juu tuabudu. Nataka kuabudu kwa roho na spirit. Just worship God. Just worship. Let's worship. Just worship. Come here with us. To worship. Just there's something. Kuna kitu. I don't know what God is telling me that is anaachilia kitu moja. Sijui ni nini. So just worship. Beatrice, come here. Ambao unahitaji pia deliverance. Inua mikono yako. I want you to worship kabisa, ndani kabisa. You really surrender. You worship. Tell God what you want. Hallelujah. Just worship him. Go on. Bwana usemu yangu. Hiyo tulikuwa tunaimba Kikuyu. Igoro ya maudu moja. On top of everything, there is salvation. May the power of God be upon you. Open the windows. Fungueni dirisha zote. Tuko na watoto. Fungueni dirisha zote. Hallelujah. Igoro rĩa maũndũ mothe wewe Ngai. Wekaga maũndũ ma kũgegania ũyũrĩtwo nĩ hinya. Muinulie Mungu mikono juu. Mwambie zaidi ya yote atabaki kuwa Mungu. Hallelujah. Tigorale mwana wako Gosia ngoro yakwa nishingeahotire Tigora jaragerio agatere mothe mekekaga nĩguo nyone wega Tigorale mwena wakwa ngoro yakwa nishingeahotire Tigora jaragerio mothe mekekaga nĩguo nyone igũrũ mothe
eyolete hinya na nekea ngoro yakwa one komenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya tage tondũ wĩ mũheani ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte nawe wahonirie ngoro yakwa gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte igũrũ rĩa mũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩni nĩkũmenya ndĩ nawe rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmaithũragĩria makũmenya njiarwa ciao ciothe nacio nĩ rĩu ngũthegereire nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmaithũragĩria makũmenya njiarwa ciao ciothe nacio nĩre tũina igũrũ rĩa mũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩni nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ tũina igũrũ wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩtwo nĩ hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya. Haleluya! Mwinulie Mungu mikono yako, umwambie zaidi ya yote wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Mwambie Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, maisha yangu yote ni wewe Yesu, maisha yangu ni wewe, ninachotaka ni wewe, ninachotaka ni wewe, ninachotaka ni wewe Bwana. Haja ya moyo wangu nikae na wewe milele Yesu. Haleluya, haleluya. Ambaralia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria maũru mathĩno rurumũkia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria
Otego morito mave na mwadhani. Ambia Mungu ainue moyo wako, ainue moyo wako juu ya yale mashinda unayoona nikana kwamba yamekuzidi nguvu. Mwambie Mungu ainue moyo wako juu. Ambarali ya goroshito mwadhani. Tumetagotalia morito mave. Oh, inua mioyo yetu Bwana, inua Yesu. Asante mfalme wa amani, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya, pokea sifa, wewe ni mwema. Oh, tunakuinulia mioyo yetu juu Bwana, ni kwa sababu wewe ni mwema. Twalihimidi jina lako takatifu wa watakatifu. Inua moyo wangu juu ya yale mashida ninayopitia siku ya leo. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Bwana ni asante kwa sababu maisha yako hayatabaki kuwa vile tena. Mwambie ni asante ni kwa sababu umenifungua siku ya leo. Asante ni kwa sababu umenikomboa Bwana. Asante ni kwa sababu umeniokoa. Ni wengi wangelitamani kufika mahali umefika, lakini wewe Mungu amekuhifadhi, amekulinda. Mwambie Bwana ni asante. Pokea sifa Bwana, wewe ni Mungu. Unastahili Yesu, unastahili Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Inua mikono yako upigie Bwana wetu Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Yesu. Haleluya. Salimia jirani yako umwambie mimi nimebarikiwa. Tamanio la moyo wangu Mungu amekutana nalo siku ya leo. Nimezunguka nikitafuta msaada, lakini siku ya leo nimepata msaada kwa Bwana. Salimia mwingine, mwingine, mwingine. Tidaro tuena morata otana tareke Yeso nele ore toareke na moto ya idia modo omwana no mwadata ya idia shioke Ateti daro tuena morata otana tareke Yeso nele ore toareke na moto ya idia modo Omwana ne mwadata mama kana igoro gaidio shioke Omwana ne mwadata mama kana igoro ose Jesu Aidwele utote ragadeke como aleria kaikema etore kanerena ekadone guo gaidia modo Nawa omora ne mwadata Wama kana igoro Gaidia modo Omora ne mwadata Wama kana igoro Shangilia, shangilia Yesu Chezea Yesu, chezea Yesu tunapotamatisha ibada Iene goada gayo manyaga Ganaga Tado deote kaga wega Na ukanyeda Iene goada gayo manyaga Ganaga Munadewe Tado deote kaga wega
waga ona guo moyo na guo ne waire iwe ogira giague ugedagia Remodanya ona otuko Maido makune mabaraga Ike ota gogo sokaria None dako ayatomage Makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu Bwana Yesu asifiwe. Jalidi kuja uombe chai. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Praise God. Mko wazima. Mumebarikiwa. Tuone kwa ishara ya mikono yenye wabarikiwa. Wangapi watakuja Sunday? Na wangapi wataingia ibada za weekdays? Wale wataweza, wale wanakaaga within Nairobi, mnaweza hudhuria ibada zetu za weekdays, Tuesday, Wednesday na Thursday. Na Beatrice kumbuka na kesha Friday. Na kuna kesha Friday, kwa hivyo karibuni sana. Bwana wa mbinguni awabariki na watendee mema. Praise God.
Hii ni nyumba ya Otugi. Praise God. Kwa hivyo tunawakaribisha kila mmoja wenu kwa kikombe cha chai, tushiriki pamoja. Tafuta marafiki, usikae peke yako. We encourage fellowships. Mukae group ya watu 20, mupage viti circular. Mukae into groups watu 20, mtasafiwa kikombe cha chai na wacheni tushukuru. Mungu takatifu, tunakushukuru mchana mwema wa leo. Ni kwa sababu wewe ni mwema. Tumekuwa na ibada ya baraka na hakika tumebarikiwa na wewe Jehova. Umetusidishia wema wako Mungu wetu kwa kutubariki na kikombe cha chai. Tunaposhiriki pamoja Bwana, tuomba ukakitakase kikawe baraka kwa miili yetu. Na ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu na Mungu wetu tuomba na tuwashukuru. Amen. Now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Salimia 3, 4, 5 na ikiwezekana mjuane hadi majina. Bwana asifiwe. Mbarikiweni. Kuna simu hapa.